tutakuwa na ubatizo. Kwa hivyo kila mmoja wetu ajipange ili tuokoe wakati. Tunawashukuru wale ambao Mungu watenga kando kwa ubatizo. Tunawashukuru na mtawaona baadaye. Tangazo la 4, emphasis is being placed. Tunazingatia wale ambao walipeana pledges concerning camp offerings. Tafadhali kama ulitoa pledge, ahadi concerning kila ambacho unataka kumtolea Mwenyezi Mungu, uwajibike kwa sababu Mungu ametubariki, kila mmoja wetu ametubariki. Tangazo lingine ni kwamba on first, tarehe 1 mwezi wa 9, we'll have the reports. Reports will be there on 1st of September. So treasurers, keep time, keep the date and keep the time and update vile tumetoa. Lingine ni kwamba tangazo la 6 ni vijana. You will have your fellowship on 1st of September at Rioma Magena, 1st of September, mtakuwa na fellowship yenu starting from 8 a.m. in the morning, saa 2 asubuhi. Tangazo la 7 ni kwamba all the students who are Adventists, even non-Adventists, even continuing students, wale ambao wako colleges, wengine wanaingia university, mnatangaziwa ya kwamba kutakuwa na empowerment and orientation session. Kutakuwa na empowerment na orientation session tarehe 29 mwezi wa 8 huko KCC kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 7. So if you are going to college or you are already in college, kindly attend that seminar. Itakuwa ya maana sana katika maisha yako. Tangazo lingine ni kwamba the secretariat team is requested to make draft concerning membership, church membership. Secretariat team mufanye hiyo mambo ya membership, idadi ya watu katika kanisa, and then you will be guided by the elders. You will be guided because it has to be done by gender, men and women, youth, boys and girls, and even the children up to the age of 14, it has to be done. Concerning the teams ya choirs, kuna schedule ambayo imesomwa, sijui hii ni mara ya 3. Schedule ya choirs tarehe 6 mwezi wa 10, it is at station level KCC, station level KCC, tarehe 6 mwezi wa 10. Tarehe 24 mwezi wa 11 itakuwa huko South Kenya Conference, tarehe 24 mwezi wa 11. Na East Kenya Union Conference itakuwa tarehe 9 mpaka tarehe 12 mwezi wa 12. Kwa hivyo all the choirs mjipange. Matangazo mengine, huyu Meli Umbati amuone Esther Momanyi kutoka Nyamataro Central, amuone. Na kuna yule alipewa kitabu huko kwa mlango. Kuna mmoja wetu nimpa kitabu huko kwa mlango, a new book which is meant for Varia Hilltop. Kindly you get it back to me. Now, and if you have any lost item, misplaced item, tafadhali ulete kwetu ndio tufanye tangazo. Tunawashukuru nyote na tuwe wakalimu katika kanisa la Bwana. Hebu tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Asante kwa sababu umetupa mpangilio vile kazi yako inahitajika kutendeka. Tuomba Baba utupatie nguvu, tujaza na Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu tunapotenda kazi yako. Kuwa nasi katika mpangilio ya siku ya leo, tuomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo ambaye ni mkombozi wetu. Amen.
Asante sana kwa kunisikiza. Mchungaji mpenzi 105 Kiswahili. Mchungaji mpenzi uje, mchungaji tuimbe. Mchungaji mpenzi hukuita uje, katika zizi lake panapo salama, akina wana wake waume vijana, Yesu aliye kweli huwaita kwake, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchungaji, huita kwa moyo wa huruma, uliyepotea uje kwangu, hivi kukungoja anadumu, Bwana Yesu mchungaji. Asante sana. Tena nataka kumuita Elder wa Gekona SDA Church atuletee report kutoka kanisa la Gekona. Karibu Elder. Asante Elder. Gekona as a church kama kanisa tuko na sehemu zetu mbili hapa na Nyakobari Hilltop ambaye ni Sabbath school yetu, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo imeitendeka katika huu mwaka ambao umepita, just the last 1 year. So this is the report Gekona Church report. Gekona Church report ni kama ifuatavyo. In terms of evangelism, spirituality, and the general growth, we announced in the presence of the Lord that tumefanikiwa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu we were able to organize Nyakobari Hilltop as a Sabbath school. Hii ilifanywa na Pastor Boniface Ogeto. Pia Nyakobari Hilltop expanded its land. Ile sehemu ilikuwa nayo ilifanikiwa to adjust its boundary by increasing at least by 50 feet squared. Kwa hivyo sasa kanisa iko na shamba ya kutosha ili tujenge kanisa huko. Pia Nyakobari Hilltop ilifanikiwa kununua the public address system and the wireless and other components ya public address system ilifanikiwa. Gekona ilifanikiwa kwa membership yake kutoka 275 ili mwaka wa 2022 to 2023. Now
we are 323 members in Gekona. Mnasemaje? So membership imepanuka. Pia kwa matoleo yetu, trust fund and stewardship ni kama yafuatavyo. At 10% tithe, Gekona ilifanikiwa kama ifuatavyo. Main church 1,496,548. Na Sabbath school yetu 53,625. Yote jumla ikawa 1,550,173. Hiyo ni 10% tithe. 50% to conference, main church 66,526. Sabbath school 7,642. Yote jumla ikawa 74,168. Camp offering, camp meeting offering, tukafanikiwa main church 209,451. Sabbath school ni 17,000 na shilling 70. Sote zikawa 226,521. So in total trust fund ni 1,850,862. Tunatoa shukrani kwa watoto wa Mungu ambao wamejitolea kutenda kazi katika shamba la Bwana. Mubarikiwe na tuendelee kupandiza kazi ya Mungu. Asante. Elder, natakiwa kuleta report ingine. Karibu Elder. Asante sana Elder. Nataka nichanganye report kidogo na Rioma Magena. Nianze kusema kwamba Rioma Magena ambaye alikuwa Sabbath school ya Gekona has been organized as a church, and imepiga hatua kidogo. Tunasema kwamba we are celebrating expansion of land in that church. Tumepiga hatua wa kuongeza ardhi ya church, so the space is enough now. Na we have also been able to connect the church to the national grid ya electricity. Hivyo Rioma nayo iko na stima. Na jambo lingine nataka kusema ni kwamba the achievement that was also made is that one of the members of that church was ordained as a church elder. Elder Charles Mawamu, I don't know where you are. You can stand and salute to the congregation. That is the only and original member of Rioma Magena who is a church elder, assisted by those who have been sent there. Elder Chora, salute to us please. Thank you. And led by the one reading the report. So tunashukuru sana Rioma Magena, na nataka kusema kwamba lastly I want to bring this report. Naweza kupata imesomwa, lakini sasa kama camp tunataka kusema the trust funds za Gekona 2023, I think they have been read
1,496,548. That is 1,496,548. That was 2023. Combined offering, that was 10%. Combined offering, 66,526. 66,526. Camp meeting offerings was 209,451. Rioma Magena, 10% of the year 2023 ilikuwa 1,159,810. 50%, 14,105. Na camp meeting ilikuwa 14,705. Na vile naona ripoti ya mwaka huu kufikia sasa wamefika twice that amount. I want to thank you, Rioma Magena. They are twice 14,705. More than twice. Nyakobari hata kama ilisomwa nataka kusema 2023 10% was 53,625. 50% combined to conference was 7,642. Na camp meeting offering was 17,070. Na najua mwaka huu ripoti zinaonyesha kwamba these churches have improved. We shall give that report later. Kwa hivyo kufikia hapo nataka kuwashukuru makanisa ya kambi hili kwamba Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kufanya kazi yake. Amen. Nyamataro Main Church Choir wafuate na Geteri Home Church. Kwa haraka sana hatuna muda. Nyamataro Main, Geteri kana gote na gocha hatuna muda. Geteri Home Church. Thank you. Geteri Home Church. Ngamaikira. Kitabu chake kilichotoka mbinguni, barua kwangu ya Bwana, ujumbe wake wa pendo. Humo ndani ya kitabu Yesu naona karatasi Mwokozi. Neno lake ni maonji kubwa na asali tamu, natamani kuonja ule mkate wa uzima. Humo ndani ya kitabu sura ya Yesu naona karatasi zimekuwa wayo zake za Mwokozi.
Mwokozi. Mapenzi yake Muumbaji yanafunuliwa humo, hazina kuu ya hekima, utajiri wa ajabu umo ndani ya kitabu. Sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa waya zake za Mwokozi. Mwangaza wa ulimwengu, angaza humo moyoni, uwe mwandamizi pote, taa ya hatua zangu. Umo ndani ya kitabu, sura ya Yesu naona, karatasi zimekuwa waya zake za Mwokozi. Imeanzishwa hukumu mbinguni, tutasimamaje pale apimapo Mungu hakimu kila wazo na tendo? Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Wametangulia wafu kupimwa kitambo, ndipo wahai watapokea neno la mwisho vitabuni mwa Mungu. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tutasimamaje usiku ule, siri zetu kila moja zafunuliwa toka vitabu? Yesu tusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika
ministry harakisha haraka. Kwaya ya Gekona, shughulika na wageni. Wakikuja shughulika muone mahali wanaketi. Asante. Tafuata na kwaya Safari. Ni wageni. Safari mtafuata. Ninatamani sana kuingia mji mpya ulioandaliwa na Bwana, mji ule usiokuwa na doa hata la uovu. Ni mji Mungu ameuandaa kwa waja wake, wale ambao wamevishinda vita vya ulimwengu na waaminifu. Na Bwana atatunuku waja wake wale waliokuwa waaminifu, nami nitashangilia mbele ya umati mkubwa nikiutangaza ukuu wake Mungu. Ninatamani sana kuingia mji mpya ulioandaliwa na Bwana, mji ule usiokuwa na doa hata la uovu. Ni mji Mungu ameuandaa kwa waja wake, wale ambao wamevishinda vita vya ulimwengu na waaminifu. Na Bwana atatunuku waja wake wale waliokuwa waaminifu, nami nitashangilia mbele ya umati mkubwa nikiutangaza ukuu wake Mungu. Hakika watakaoingia katika mji ule wa mbinguni, itakuwa furaha tele, shangwe na nderemo kule mbinguni. Malaika watawatazama, hawa ni akina nani? Bwana atawajibu, hawa ni wale wameshinda vita vya dunia. Tutaunganika pamoja na familia ya mbinguni, furaha shangwe tele kule mbinguni kwa Baba. Hakika watakaoingia katika mji ule wa mbinguni, itakuwa furaha tele, shangwe na nderemo kule mbinguni. Malaika watawatazama, hawa ni akina nani? Bwana atawajibu, hawa ni wale wameshinda vita vya dunia. Tutaunganika pamoja na familia ya mbinguni, furaha shangwe tele kule mbinguni kwa Baba.
tutakapofika kule mbinguni tuonane na Bwana pia na malaika, tukiketi na Yesu akitusimulia kisa cha ukombozi. Enzini tutazunguka zunguka naye Bwana, tukiuimba wimbo ule ambao haujaimbwa tangu hapo zamani. Na sisi tutauimba wimbo mpya kwa sauti mpya tutakazopewa na Yesu. Atatukaribisha kwa furaha nyingi, tutaishi hadi mwisho wa dahari. Tutakapofika kule mbinguni tuonane na Bwana pia na malaika, tukiketi na Yesu akitusimulia kisa cha ukombozi. Enzini tutazunguka zunguka naye Bwana, tukiuimba wimbo ule ambao haujaimbwa tangu hapo zamani. Na sisi tutauimba wimbo mpya kwa sauti mpya tutakazopewa na Yesu. Atatukaribisha kwa furaha nyingi, tutaishi hadi mwisho wa dahari. Hakika watakaoingia katika mji ule wa mbinguni, itakuwa furaha tele, shangwe na nderemo kule mbinguni. Malaika watauliza, hawa ni akina nani? Bwana atawajibu, hawa ni wale wameshinda vita vya dunia. Tutaunganika pamoja na familia ya mbinguni, furaha shangwe tele kule mbinguni kwa Baba. Hakika watakaoingia katika mji ule wa mbinguni, itakuwa furaha tele, shangwe na nderemo kule mbinguni. Malaika watauliza, hawa ni akina nani? Bwana atawajibu, hawa ni wale wameshinda vita vya dunia. Tutaunganika pamoja na familia ya mbinguni, furaha shangwe tele kule mbinguni kwa Baba. Hakika watakaoingia katika mji ule wa mbinguni, itakuwa furaha tele, shangwe na nderemo kule mbinguni. Malaika watauliza, hawa ni akina nani? Bwana atawajibu, hawa ni wale wameshinda vita vya dunia. Tutaunganika pamoja na familia ya mbinguni, furaha shangwe tele kule mbinguni kwa Baba. Hakika watakaoingia katika mji ule wa mbinguni, itakuwa furaha tele, shangwe na nderemo kule mbinguni. Malaika watauliza, hawa ni akina nani? Bwana atawajibu, hawa ni wale wameshinda vita vya dunia. Tutaunganika pamoja na familia ya mbinguni, furaha shangwe tele kule mbinguni kwa Baba. I hope this is not for recording. Hii sio ya kupeperusha kwa television. Announcement kwa wageni, vyumba vya usafi, the washrooms, ile wanasema kwa lugha ile nyingine. All the ladies, wanawake, mpaka wasichana, mpaka watoto wa kike, mutapitia pale mkono wangu wa kushoto, muteremuke direct mpaka behind this pulpit. Those are ladies hapa, so musisumbuke. The gentlemen, wanaume mpaka vijana wa kiume, on my right pale nje ya ile, sijui tunaita namna gani kwa Kiswahili.
utateremka direct, utaingia kwa washrooms ya wanaume direct. Na nataka kuomba ya kwamba tafadhali tuache kupita hapa mbele. Hapa mbele, kama unaenda nyuma, tapitia pale nje upande. Kama unaenda kwa washrooms, toka nje pale, teremuka. Stop disturbance mbele ya pulpit. Chunga watoto wasiwe wanapita hapa. We only want one choir. Twende the next kipindi. One choir. Dorika, one choir. makambi ya mwaka huu, makambi sawa na Sabato. Bwana Yesu asema, karibuni kwenye makambi ya mwaka huu, makambi sawa na Sabato. Tumekaribishwa zote, wamama, wazee na watoto, hata vijana pia. Kusanyiko la vibanda, tumekaribishwa zote, wamama, wazee na watoto, hata vijana pia. Njoni tumwimbie Bwana wetu Yesu, siku hizi za makambi tupate mibaraka. Njoni tumwimbie Bwana wetu Yesu, siku hizi za makambi tupate mibaraka.
wetu. Jaribu sana kutenda mema, usikose kwenye kambi kuu. Kambi hilo litaongozwa na Yesu, ndiye Mwokozi wetu. Jaribu sana kutenda mema, usikose kwenye kambi kuu. Kambi hilo litaongozwa na Yesu, ndiye Mwokozi wetu. Jaribu sana kutenda mema, usikose kwenye kambi kuu. Kambi hilo litaongozwa na Yesu, ndiye Mwokozi wetu. Jaribu sana kutenda mema, usikose kwenye kambi kuu. Kambi hilo litaongozwa na Yesu, ndiye Mwokozi wetu. Pathfinders wote tafadhali tuonane kwenye gate. Pathfinders wote tafadhali tuonane kwenye gate pale kwa barabara, tusaidiane. Tupate wimbo kutoka Safari. Safari mtatupea wimbo moja tukiendelea kwa haraka. Ukiitwa ni kusimama na kutembea bila kuongea. Waleteni
jangwani, ili hawatafute kondoo warejee zizini. Nani atakayemsaidia mchungaji pale jangwani, ili hawatafute kondoo warejee zizini? Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Usikose kusikia sauti yake mchungaji, kwa maana kazi yake Bwana yatuhitaji sote. Usikose kusikia sauti yake mchungaji, kwa maana kazi yake Bwana yatuhitaji sote. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Echeria youth wafuate hapo. Echeria Central Youth. Wakimatch, wanaenda wakimatch. Twende. Twende basi muwalete. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Waleteni wote, waleteni waliopotea, kwake Bwana kuna uzima, tujiunge pamoja. Unawaambiaje? Amen. Barikiwe safari. Tumekuwa na Itibo Central Youth. Karibu kwa wimbo. Itiero Central Youth. Ni wana Itiero Central Youth wako mbele. Ni mwaka mwingine umepita,
shukrani. Ni mwaka mwingine umepita, ni mambo mengi yametendeka, mambo mazuri nayo mabaya, yote tumeyapitia. Bwana amekuwa mwaminifu, neema yake imetutosha. Tumekusanyika makambini, twende mbele zake Bwana kwa shukrani. Makambini na Bwana, twakutaka uzima kambini, tusije mbele zake mikono mitupu. Hakika ni mengi alotutendea. Burudisha nafsi, mkaribishe mgeni makambini. Burudisha nafsi, mkaribishe mgeni makambini. Hakika ni mengi alotutendea. Makambini na Bwana, twakutaka uzima kambini, tusije mbele zake mikono mitupu. Hakika ni mengi alotutendea. Mbele zake mikono mitupu. Hakika ni mengi alotutendea. Makambini na Bwana, twakutaka uzima kambini, tusije mbele zake mikono mitupu. Hakika ni mengi alotutendea. Umbali huu tumefika, Mwenyezi Mungu ametutunuku na kutuneemesha. Sifu Mungu. Sifuni Baba, Mwana naye Roho
katika mkutano huu mkubwa, ninanyenyekeshwa mbele zako nikikinua katika madhabahu haya. Naomba kwamba mbingu ishuke, hinene na watoto wako waliofika wengi katika madhabahu yako siku ya leo. Unene na kila mmoja aliyefanya njia yake kufika katika malango haya. Vinywa vyangu mimi bani aseme nilikuwa mwenye dhambi, lakini Yesu mwana kondoo amenikomboa. Nimekuwa huru, nimeoshwa tena, nimeitwa mbarikiwa anayeongoja uzima wa milele Yesu ajapo. Ni katika jina la Yesu tumeomba kwa kuamini. Amen. Wapendwa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? God is good and all the time. They have changed these days. They say God is best. Oh, I've also been reminded that God is excellent. Nataka nichukue fursa hii kwa njia ya kipekee niseme karibu kwa makambi ya mwaka 2024 Gekona Camp Center. Wangapi wako na furaha? May God be praised. Nataka nione kanisa la Rioma Magena, muko wapi? Rioma Magena, nataka kuona mikono yenu juu. Basi salamia Rioma Magena congregation. Mmekaribishwa sana Rioma Magena. Nataka kuleta Nyakobaria Hilltop, muko wapi kwa mkono? Mjue kwamba nataki register, nataki roll call. Mikono juu Nyakobaria. Basi wasalamie congregation kuwakaribisha hao. Karibu sana Hilltop. Wenyeji tukaribisha kwa mikono. Gekona. Oh, praise God. Thank you so much. Kuna choirs zimefika hapa. Wapi Nyamataro Main? Nyamataro Main, karibisha Nyamataro Main wa Gekona Camp Center. Karibu sana, karibu sana. The Maiden Ministries. Maiden Ministries mko wapi? Karibisha hawa. Welcome. Safari Church Choir. Karibisha hawa. Asante sana. God bless you. Iterio Central Youths. Karibisha hawa, those youths. Asante sana. Nataka nifanye hivi. Where is Kemosh? Kemosh sio elder, Kemosh mdogo. Ako wapi? Tulikutuma makambi na sasa tunafika kelele ya makambi. Unaweza kutuletea salamu ama ukupewa ama utusalamie? Jambo. Nataka kuona kama kuna wageni ambao wametoka kwa Florence Ondieki. Mko wapi? Florence alikuwa mgeni wetu hapa. Kuna wageni ambao wametoka kanisa lake, nyumbani kwao. Mko wapi? Where are you? Oh, tusalamie. Ati jambo. Asante. Nikifanya hivyo nafanya makusudi. Tunataka salamu tu. Tafadhali. Salamu tu.
Sometimes I'm a dictator. Mnisamee. Nataka kuona wale ambao wametoka kwa Fen, Elder Fen Nyamanya, familia yake kama imefika, kanisa lake, mko wapi? Mnaweza simama mahali mko, wherever you are. Mmoja wa wageni wetu ambaye anaitwa Fen au wametoka kanisa lake, ambao ako church elder na wa elder wa kwanza katika hilo kanisa, first church elder, tusalamie. Ewa, asante sana. Welcome to Wekona Camp Center and worship with us. Nataka kuona kama watu wametoka kwa makambi, wakakuja kwa makambi. Kuna pastor anaitwa Makambi Sedek, tuacha tuone kama kuna yule ambaye amekuja kumuona hapa na kumpeleka nyumbani. Makanisa lake ni mmoja, wawili, basi tu salute. Asante sana. Lakini kama ni bibi, wakati utapewa time, you know what to do. Ama kama ni bwana, you know what to do. Sasa kufikia hapo, kuna wageni ambao hatuja mention hapo. Wale ambao wamekuja hapa ni wageni, hawajatoka kwa hizo mambo nimesema hapa. Mtusalute, weka mikono juu. There could be our neighbors, our friends ambao wamekuja. Where are you? Naona mkono huko, weka juu. Ameweka chini tena. Basi mmekaribishwa sana. Nataka kuja hapa mbele. Mpiga kinanda, elder Kamongera, tu salute. Anyenabo mwake gentekyo angona kuna bu daona kuna ko kwani okuyakwa okebugina bu ko chimoino kuna kunebintebi. Basi butianga ende ko chimagega. Mafundi wa those who are the system hapa, to salute. Mogende and your group there. Mwa kwani rende. Thank you so much. Nataka kuja hapa side hii, nataka kuanzia mkono wangu wa kulia. Tuko na Fen Nyamanya, elder, kuja tusalimie. Miguuni pake Yesu. Wanaitiri ndio wameongea mnyamanze, nimewafunza wiki nzima. Miguuni pake, at Jesus feet. Miguuni pake Yesu. Mahitaji yetu yanashughulikiwa. Mahitaji yetu yanashughulikiwa miguuni pake Yesu. Mahitaji yetu yanashughulikiwa. Ambia mwenzako jisikie miguuni pake Yesu. Asante sana. Asante sana. Asante sana. Ndora revise chinotes tu alikolika. We shall revise. Nataka kwenda mkono wangu wa kulia pale, our first child from Wekona Church, Geoffrey Gichana, Momanyi, James. Wapenzi katika Kristo, hamjambo. Ni furaha kubwa na karibu sana katika makambi ya Gekona, na tunashukuru kwa wageni wote ambao wamehudhuria siku ya leo, hasa wale ambao wamejitoa kwa Mwenyezi Mungu. Barikiwa kila mmoja siku ya leo kutoka kwa neno la Mwenyezi Mungu. Karibu. Asante elder. Nataka kuruka kidogo kuja kwa mgeni wetu ambaye alikuwa wa pili, Pastor Makambi. Tusalimie tafadhali. Neighbor. Angalia neighbor yako, angalia neighbor yako. Mwambie neighbor, kwa umbali huu ni Mungu tu. Mubwata kwa bako unamathenga neighbor usindi wakerage. Kwa sababu sina muda tena, mke wangu wako huko. Kuja hapa. Hapa. Come here my dear. Wacha kuja hivi tumalize kitu. Hii kitu ni kumaliza mara moja. Wanajua watu walikuwa wanafikiria mimi ni kijana. Niko na mke ndio huyu. Na uwerete kusega uwerete.
Twawiranite. Our mom is here. Mom the neighbor. Mom si mama juu nyako rwalte tena. This our mom. Fendi amekuja akebi chato masigete. Ndio twawiranite. Hallelujah. This is our mother. Amen. Nero cemented us. Courtship bogatokoli noyo. Ikonye chandegete ngochandete. Mama ta chandete mbiyande. Hallelujah. Tigaba kwani bono. Happy Sabbath. Happy day. Tufurahi miguuni kwa Mungu. Asante. Tawa tenga kijisa ene ndio ikaranse. Tukutane hivi karibuni. Amen. Kwa majina naitwa Harriet Kuomboka ro nyi. Wono rusboro nyo wake makambi. Hallelujah. Mose ni ukirage. Makambi na tusomea mangana ya familia. Utaitwa nyenyekea lakini iwe watana kuja hapa. Na nje kuonda kurangenda kuja hapa. Kuja hapa ukuje kwa haraka sababu nimefunzwa. Command yenka. Command yenka. Very good. Very good. Very good. Kabla nimlete pastor wetu. Nataka tu mgeni mkuu atufungie mkono sababu wakati wake ukifika atasalimia na kuendelea. Mwamu kwani byaboli? Tango ndole. Very good. Thank you so much. God bless you. Bwana tiandete nilete pastor wetu wa eneo hili. Pastor Melanie Mbaka. Karibu sana pastor wetu. Kwa nafasi ambapo umekaribisha wageni wote, nami naomba niwakaribishe. Hamjambo? Hamjambo? Nashukuru Mungu kwa kuwa mmepata nafasi, mkafikiria ningekuona camp center mungekuwa na mmekuja. Mungu awabariki na awajalie kwa mambo mema ambayo mmefanya kuja huku. Nami naomba nikaribishe wageni aina moja. Wengine naona wamekaribishwa wote. Hata wa huduma wa conference niliwakaribisha siku ile nyingine. Wale ambao wanaenda kubatizwa leo. Wale wa kubatizwa siku ya leo, naomba wanyoshe mkono. Nashukuru. Simama tuwakaribishe. Kanisa pasipo wageni, hawa wakwaya wamekuja. Hawa watu mnawafahamu? Kanisa mnatambua hawa watu? Ni wangapi wanawakaribisha kwamba wapatiswe ajiunge na kanisa? Nashukuru mmekaribishwa, na mtakapo jiunga na kanisa muwepo. Msijiunge na kanisa siku 2 na kuondoka. Mubaki. Mtakula viapo baadaye, mdumu katika kanisa la Bwana. Wazee wamewekwa, atawapeni mafundisho, muimarike katika imani. Nashukuru kwa kukujitolea, na yeyote ambaye uko hapo umekuwa na moyo wa kuhitaji ubatizo kila wakati, naomba ujiunge. Nafasi haiko, upate nafasi ya ubatizo sabato ya leo. Sije ukafikiria kesho kutu ambazo haujui. God is good. And all the time. Ni furaha kuu ya kwamba makambi haya yamekuwa ya kufana. Watu mlichinyima nyakati zenu, mkawa mnahudhuria. So ni statement gani ninataka kuongea kwa dakika 2 tu? Katika matoleo ndio yanatufanya kuwa makambi. Matoleo yetu kwenye tithe angalau. Matoleo yetu yani ni yagawe hivi sasa. Matoleo ya conference, matoleo ya Mungu ambayo yanaitwa tithe, ambayo ni lazima mnajitahidi. Mumejaribu. Matoleo yanayotufanya kanisa yanayumba.
Matoleo yanayotufanya kanisa tunayumba yumba. Ni yapi hayo? Ni yapi hayo? Combined offering, ambapo nusu inaenda, nusu inabaki endelee kufanya kazi kanisani. Hapo tunayumba yumba. Matoleo ya kanisa tunayumba yumba. Matoleo ya mission ambayo yanatufanya kambi. Matoleo ya mission ambayo yanatufanya kambi. Hatujatoshea. Tunafuraha ndio makambi yamekuwa ya kupendeza, lakini hatujatoshea kuwa kambi. Tuliposomewa huku ripoti tulio nayo ya jumla tangu tuanze mwaka huu mpaka jana 195,000. Na botonga na iko 195,000. Haitoshi hata washiriki wote walio katika kambi center hii. Kila mshiriki angetoa 1,000. Maana kanisa la Gekona limefikisha watu 300, msichana. Kanisa la Gekona lina watu 320 na kitu. Kila mshiriki angetoa 1,000. Tutaanza kudai wengine ni watoto, lakini wengine si ni wakubwa. Sisi si ni watu wazima, na hatutoshi hata hiyo 1,000 ninayotaka kukadiria. Matoleo yetu hayaendani vizuri. Mwaka mzima sadaka hii ya mission ni ya kujioji Mungu amekutendea nini. Je, huyu ni wewe uko hai? Je, huyu ni wewe utalipa nini kwa wema ule wa Bwana ambao amekutendea? Tumefikisha kambi center yote. The other side wameleta double. Last year walikuwa 14, hiyo ni Rioma. Sasa wamefika 29. Je, ni 29 tu Mungu amewafanyia? Mwaka mzima ni 29,000 peke yake Mungu amefanya upande ule. Nyakobaria hapa juu wametoa 13. Je, mibaraka ya Mungu kule ni 13 peke yake? Unapasa kila mmoja ujioje, kila mmoja ujiulize. Tukiwa at 196,000 by yesterday, hatutoshi kuwa kambi. Ione kene nko batebi sena atebire bobe. Wana mwakire ngamwata etente ba yingi mwabugana ata eteko batebi. Mbaka mafuta. Ingana ki ntoraisanira kwa bagendoki kwa bekambi. So leo Mungu akitusaidia, na amini ahadi zako uliziweka, hata mimi nilitoa ahadi zangu. Mnajua kawaida ningekuona ahadi zangu zinakuwa nimetoa this morning, hata nimetoa kwa namba zenu za kanisa onzero zinafanya. Nilitoa huko. Na wewe kile ulichokuwa umepledge ndani yako, mimi sijui. Maana Biblia inasema leteni vile umeapa katika moyo wako. Ili mahali pale atuendi, we promote mission. We promote this agenda, kasi ya Mungu iende mbali na karibu. Kwa hivyo Mungu awabariki. Ninafurahia na ninawatakia mema kwa sababu ya huduma ya siku ya leo. Napoangalia hivi nakumbuka kwamba Elda ukuleta wale wageni wawili. Wale wageni wawili simama. Wale wageni wawili nimewaona hivi nikakumbuka Mungu letu. Hao wageni wawili walikuwa wanafanya huduma kwa watoto. Pungeni salamu. Pia mwana sana. Sehemu yao itafika afternoon, watapata nafasi wafanye huduma. Sasa niruhusu niombe ili huduma iendelee vile imepangwa. Mungu wetu uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe. Umbali huu Bwana ni wewe umetuleta. Hatuna kile tunaweza kuliba Bwana kiweze kutosha upendo wako. Tukiangalia msalaba na vile umetupenda ambao hatukuwa tunapendeka, Bwana usifiwe kwa sababu umetukubali vile tulivyo. Tutakaze katika maisha yetu. Tutakaze kwenye masikio na kwenye macho yetu. Bwana tuweze kukuelewa vizuri.
Bwana tuweze kukuona vizuri. Picha yako Yesu iandikwe mbele yetu. Picha yako iweze kuwa ndio tunatazama kila wakati. Tusitazame kando na kando. Tusitazame nyuma wala mbele. Maana mbele tutaona safari ni ndefu tuchoke. Bwana tuangalie juu mahali upo. Tutafakari utukufu wako kwenye hekalu. Maana karibuni unakamilisha huduma yako na unatufuata. Bwana siku hiyo ukija tutakuwa wapi? Maana neno lako linatukumbusha wakati unafika hakutakuwa na kesho. Je, sisi tutakuwa tumejipanga leo? Bwana tusaidie kujipanga. Tusaidie kunyeshewa Roho Mtakatifu na kukubali imani. Tusimame imara na kuimarika ndani yako. Asante Bwana kwa sababu ya wageni uliowatuma huku. Umewatumia wiki nzima. Kila mmoja amesema ulivyomwagiza. Tunashukuru Bwana, na wao waimarishe. Uwatie nguvu tuweze kuwa kundi moja. Ili na hawa wote wamefika hapa siku ya leo, hata wageni wamekuja kwa ajili ya uimbaji. Bwana, yeyote asirudi nyumbani bure. Sote Bwana tubadilishwe siku ile ukija tuweze kuwa kundi kubwa kwenye ufalme wa milele. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya kutukubali, na Bwana tuneemesha kupitia kwa neno lako litakaloletwa tena leo. Katika jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Kwa kumalizia kipindi cha introduction, yule ambaye ameleta introduction ni Eldo Ndari, na mkaribisha yule ambaye atatupeleka kipindi cha offertory, Pastor Makambi. Kanisa na wasabai tena hamjambo. Kanisa, God is good. God is good. And all the time. We are sorry to disturb you, Pastor. Pastor wetu anataka kutoka anaelekea makambi ya Nyamataro Satellite. Akienda Nyamataro Satellite ataenda mikono mitupu. Pastor Rigerelia, salamu mwe salamu angotorore. Ndio hizo, tupelekea salamu zetu na Mungu awabariki. Asante Elda. Sasa nitawasalimu tena. Neighbor, are you alive? Neighbor, moyole. Mokwani neighbor yote waza kama mokwani ni bonga neighbor moyole. Na Mungu awabariki. Ni wakati wa overdori. Nikipenda tukumbushane mambo mawili kisha tumtolee Mwenyezi Mungu. Before I begin, I may ask this way. Katika mkutano, je, kunaye yeyote yule akuchukua bahasha kwa ajili ya kumtolea Mungu camp offering, thanksgiving, tithe and everything? Huko kwa mkutano utapokea bahasha. Inua mkono wako juu upewe bahasha. Thank you. Pastor, chukua moja. Chukua bahasha, tutamtolea Mwenyezi Mungu. Deacons mko wapi? Deacons, where are you? Mumpeana hizi bahasha. Baba, ena na ujirogoro. Nikipenda kusema hivi, wana wa Mungu, mwaka mzima Mungu amekuwa mwaminifu kwa kila mmoja wetu. Na kwa hakika Mungu amekulinda. Ametembea pamoja na wewe. Nyamataro Main. Hawa ni marafiki zangu sana. Nikiwa television ya Voice of Victory, hawa nyimbo zao nazitumia sana. Mungu awabariki. Teba mina. Yasa basi ndio sinjindio weka matera ino. Mungu awabariki. Ni watu wazuri. Peana hizo baza. Nikipenda kusema hivi, wana wa Mungu, Mungu amekuwa mwaminifu, amekubariki asa bintu bwata bionse. Mungu ametembea pamoja na wewe. Sasa piga hesabu yako vizuri. Je, makambi ya mwaka huu, Biblia inasema ya kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 16 na 17. Pia inasema ya kwamba wakati wa makambi kuna amri
Na hiyo amri ni rahisi sana. Biblia inasema ya kwamba ukikuja madhabahuni usikuche mikono tige neighbor yao, re neighbor mmoja yao korega. Mmoja neighbor kana ngolio koboko. Neighbor nionyeshe mkono wako. Matabi maboka masa. Nyasa tatake timwae. Tukimaliza makambi yetu, nataka ujiulize maswali na ujioji. Je, utamtorea Mungu nini kumaliza makambi? Wataili bawataranga mwaka mzima Bwana Yesu amekunda wewe. Uchi toa ndugu, toa mama, ulichonacho wewe, Bwana anakuona. Kama wanakambi wangekuona mwaka uliopita mlikuwa mmemtolea Mungu 209,451. Mwaka huu tunatokuwa na boniga mumejaribu lakini hamjafikia lengo. Mmetoa 196,505. Kwa hivyo hamjafikia lengo. Kwa hivyo mkipiga hesabu yenu vizuri mtaondoa ya kwamba mko na deficit ya 44,000. Kuna pastor, nataka tuseme hivi. Kuna mtoto hapa ndani anaitwa Noel. Noel ako wapi? Huyo mtoto ako wapi? Cheni ngayale. Cheni ngayale cheni. Cheni kona uwe cheni ngayale. Yule mtoto ako wapi? Taka mwangalie mtoto tumalizie hapo. Mtoto akisimama. Hayo mwana uliale. Kama mama kuja. Huyu mtoto jana tukiuza sadaka mbichi ngoroche kento mwana wale tete. Very good. Ayo mabuki goroche. Ngona ndoroche. Mulisi ngayale. Mulisi njoo ya. Chikocha. Ven. Tenoro mwana. Kenda kwa tena kone. Huyu mtoto Elda ndiye aliuza. Huyu mtoto alikuwa na nini Elda? Matoka lenga. Mama yake akuji kanisani, taiko cha kanisa yeye. Aka mwanaka. Matoka lenga. Koraiga. Abere. Pondile uli neighbor yao, re neighbor mwanambonga neighbor. Mulige neighbor yao, uli neighbor yao. Poli neighbor yao ngaki ngayitoko chioroche. Onde koroche omwana oyo. Ngina tariko cha kanisa. Akaleta matoka abere. Ainalinga kuwaletete mubolingo. Mubolinga ayabonde shabiko sino mogosali. Akitoko tayu mwana ya seredera Yesu. Bana kabako musabira mbanga nyasamo konye iga akine abumburandi ya seredera Yesu. Tetu sabira mwana oyo kwanza. Nika tumuombe. Tukiombe huyu mtoto. Bona walimweleza jipasha kama ulichukua pasha na umetimisa ningekusi usimame. Kama ulichukua pasha na umetimiza lengo lako, ningekusi usimame. Oh, ke swali mliko uwangu. Onye kwelite pasha. Na aninya saa okonyire weikiraniri. Unabalisia abale bosia tenanga sole nae. Yoko abero mwege no asinya sae. Tenanga sole tokorole. Very good. Onye kubwate pasha kulige tekende okwa nyasaye ningekusi usimame. Very good. Very good.
Very good. Very good. Mungu awabariki. Kuna namba hapa juu. Mulisi namba yenye soma 07 0727 732 041. Ikaraza sana habari ngo basabirande mukenda waombea. Namba ye tumekupa hii namba ni ya M-Pesa. Wale mko na simu toma ipasha kubwate dika chibasha ayo akasakara beke pasha ime tomebeza bayar mulisi pasha tani bwande biri. Mungu awabariki. Mbalenga to sabero mwana ya mayasereteria Yesu ka to sabero na inu. Mwata ya baka mwana kakaso mebu yanga rora sereteria Yesu. Omwana ya somate ko mrandi ya sereteria Yesu. Baba wetu na Mungu wetu mkuu wa mbinguni. Kwa hakika unatupenda kama watoto wako. Mbele ya kanisa lako kuna mtoto Noera. Huyu mtoto unamfahamu Mungu wetu wa mbinguni. Katika makambi ya mwaka huu, huyu mtoto kupitia kwa wazazi wake alikutolea sadaka mbichi. Baba wetu na Mungu wetu mkuu wa mbinguni, unapobariki wana wako wadogo, huyu mtoto tunamkabidhi katika mkono wako. Umtendee yaliyo mema, utembee pamoja na yeye, umshike mkono na umuongoze kwa kila hatua Mungu wetu wa mbinguni. Anaposoma ufungue akili zake, apite mitihani yake yote kwa utukufu wa jina lako. Nasi kama wana wako unatufahamu Mungu wetu wa mbinguni. Tunakupenda, unatupenda Mungu wetu. Tumekuja kanisani kwa ajili ya kutafuta uso wako. Tumekutolea na tutakutolea Mungu wetu wa mbinguni. Tumejajira mikononi mwako, utusaidie tunapokuabudu kupitia kwa matoleo Mungu wetu wa mbinguni. Na mwisho wa mambo yote jina lako lizidi kuinuliwa juu. Na kwa maana ya saa itobono ikato kurajisa dake jido chikurunya saa ito inye tuwasabiro mondo ito otokorregento elimande kanenge kaneke mangana na tuza simase kana somoika toseni twensi na kuwa sawa na samirimezo Kristo rombolio ito. Amen. Nikipenda kusema hivi, sadaka ya kwanza ambayo utatoa inaitwa thanksgiving. Sema thanksgiving. Thanksgiving. Sadaka yo wakangaki biyamono. Ponda batake tebitabo mulisi yona ngaje bali bali. Bale masaba ndoime. Alwa usange sadaka balema. Kama mko wapi msimame tuwaone. Wale msangirali. Deaconesses mko wapi? Very good. Deacons wako wapi? Hata elders mtaungana na wao because of time. Ningependa kusema hivyo elders, kama kuna ebitabo muyosoema mubakonye gusangiraliga. Pono cha gusangiralia, kana mugona gusangiralia, kuna gukwa nande. Thanksgiving. Hesabu mibaraka. Mungu amekuwa mwaminifu kwako. Amekutendea mambo mengi. Ulikuwa mgonjwa umepona. Ulikuwa na shida fulani Mungu akatatua. Hesabu hiyo mibaraka yote. Pasha mkonazo mikononi. Indicate there. Thanksgiving. Sadaka ya kushukuru Mungu. Peka imebono muleta uoja. Chago sangire sadaka hiyo. Anza kusanya hiyo sadaka. Thanksgiving. Nayo korangia kwa Nyasaye. Kama kuna mtu nyumbani nataka kumtolea Mungu kama sadaka ya shukrani, andika kwa hiyo bahasha yako. Niko na mtu nyumbani, niko na ng'ombe nyumbani, niko na kuku nyumbani. Andika hapo ndani. Utakuwa Nyasaye, andika hapo ndani. Mulisi yako ndima indinga mbaro bama ndio tumie bahasha vya. Kama unataka kutumia hiyo bahasha vizuri, hiyo sadaka yote unaweka mara moja ndani. Na indicate thanksgiving, tithe. Hiyo CP yote unaandika hapo ndani kwa hiyo bahasha yako. But I wish tungeenda hivyo, tutoe hiyo thanksgiving, tukimaliza tuingie hiyo sadaka nyingine. Karibu mlizi. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangoje asa. Pardon, what did you pasha? Na moga tero mulizi bosi ya receive. Elda can receive those envelopes. Wala tero bosi ya iga. Ambulesa elda izo baza sen. Mafuno. Mwenye mafuno. Mwenye
kushangilia wenye mavuno. Ekero bako na usangirilia, ningependa kidogo. Ekero bako na usangirilia igitabu cy'umurandia. Muri sinubate bungao. Ekero bako na usangirilia igitabu cy'umurandia isano. Kitabu cha Mhubiri 5. Kitabu ni cha Mhubiri 5. Mstari wa 4. Biblia inasema hivi. 5 mstari wa 4 inasema hivi, when you make a vow to God, when you make a vow to God, do not delay in fulfilling it. He has no pressure in fools. Fulfill your vow. Ekero kwalire irasi Nyasaye. To baise gotebana koyekerania. Ekiagera ere tariko gokiwa n'abantu abaliri. Ikerania eira kwariete. Haleluya. Ngokwa na manganayo. Nani amesema hayo maneno? Ni Mungu amesema. Ile ahadi ulitoa itimize. Na itakuwa ni sawa katika maisha yako. Kobusura mambya busuro chingia, kobusura mova somogoroba, waganya gesa nago sangere nato chengeto ko retarigesa nato chengetoko netarigesa mbele kuandikia nato chengetoko twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Biamono, Mulisia, receive this birthday church sadaka receive. Mosangeri camp meeting offering very fast. Moete igasangeri tokole. Camp meeting offering. Iria gotabanga kogocha manyasae to chama bokamasa. Wono twe single torejo. Iye thanksgiving. Abaru muri batabanga nyasae obakolera mangana mayaso ngakumugi bamurwerere bono. Wono camp meeting offering. Wono karubni nyasae goseniri. Karuaso to chama nyasae bokamasa. Wono kero muntu sibole saro. Turwe sadaka ibono bwango iga. Wanapotoa sadaka, ana ako wapi? Ani kuja. Wanapotoa sadaka ya mwisho. Bono mboga ndabuango bono na bangi mule kenda baba chaka. Kenda mchaka kusangiria bana ba mindo. Anza kusanya hiyo sadaka. Namba ya mono namba ngeye kidogo nenda kidogo tu kidogo mama kidogo namba wale mnatuma na M-Pesa wale mnatuma mkitumia M-Pesa namba ndio hiyo 07 imeanza 07 27 73 2041 07 27 73 2041. Tumba ni sadaka ya uoja ni sawa baseni. Huyu mtoto ndaka imbe. Kuna huyu imba anaimba. Unaji tuimbe kwa pamoja. Kuna mtoto anaimba hapa.
Upendo ni furaha, ni kweli desturi yake fuisha, imbisha zio zetu zote. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo hii, kupendana sana. Duniani huzuni, ugonjwa, mauti, wapendo tuwafariji kwenye mahitaji. Upendo tu watoto wake, upendo mwana wa Mungu, na sisi tupendane kama Baba Mungu. Amri yake ndiyo kupendana sana. Nyasaye neno mwachane, naitwe nawaetore, wachani watobokya toroserenchera kutonyoria kolabaya sabandebuta. Amen. I think chipase chimabwate wauyaranyare kulika tight na bokobe ko kora ndo ndoko na ndoko sangerio kalioka tight boko indicate your because of time. Pone to sangerio buna bago gocha sole onya kopate tight yo monoko mwa kama kuna tight peana, kama kuna sadaka yote nataka kupea Mungu peana. Buna bago gocha tuakole Nyasaye baseni. Baba ganda wana bwangu mukole. Tupita haraka haraka tumalize, hiyo ndio ya mwisho, kisha tuombe pastor aanze kuhubiri. Na Mungu awabariki. Ganda wana bwangu. Nikipenda tumalizie hapo because of time. Kama kuna pasha yako ungependa kutoa, utaona our deacon na deaconesses, ama utaleta hapa mbele na itakuwa ni sawa. Kwa sababu ya wakati tusimame tufanye ombi la mwisho, kisha pastor ingie kwa ajili ya mahubiri. Siku na kama kuna Espon Maubako wapi? Espon Maube. Kutoka fio vya wapi? Espon siamuona. Thank you. Nikipenda tuombe. Baba wetu uliye juu mbinguni, wana wako wamekutolea zaka na sadaka kwa ajili ya kazi yako. Na wengine umetoa sadaka ya shukrani Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya kazi yako. Kwa sababu sisi wote ni watoto wako na unatufahamu Mungu wetu wa mbinguni. Wale wametoa wote zidi kuwabariki kwa utukufu wa jina lako. Na kama kuna jambo wamekuomba kwa muda Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu wamekutolea kwa ajili ya kazi yako, Mungu wetu tunakusihi uwasamehe makosa yao yote na dhambi zao zote, ili wakubalie na uwajibu zawi na mapenzi yao kwa utukufu wa jina lako. Katika mkutano kama kuna wagonjwa Mungu wetu wa mbinguni, kwa sababu wamekutolea na wanakupenda, Baba wetu nakusihi uwasamehe makosa na dhambi zao zote, ili uwaponye kwa utukufu wa jina lako. Mungu wetu na Baba wetu mkuu wa mbinguni, asomu sangere kama kuna wamama na bagaka abana basarikire baba chande Nyasaye to ekera bakurwena ndabagira se nyumba yao Yesu bakorere mechando bwata singa chabwita subire teri yao tatu itore goromono onyo munginole ma mwako ataraje kanisa ikera kurwere Nyasaye to pono mokonyere nge yagwita subire teri yao pana bachire bosi ya Nyasaye bakuwanjete bakurwere washike mkono uzidi kutembea pamoja na wao.
Sisi wote kama kanisa tumejiajiria mikononi mwako. Kia tuwakuriki mwansukiza daga nyazae. Tuwakoso rotu wanjira sobo hao. Na kuosa wanogo semberi mezo Kristo rumuboli ito. Amen. Barikiwe sana. Pastor anaingia kwa mahubiri. Kabla ya hayo nataka kutangaza tena vyumba vidogo vya washrooms. Wanaume mkono wangu wa kulia hapa, upitie pale nje. Wanawake mkono wangu wa kushoto. Lakini naarifiwa kwamba ladies mnapotea njia. Ukiteremuka hapo, unateremka straight. Usidiverge hapo katikati. Straight kwenda nyuma hapa. Tafadhali. Tafadhali msipotee. Sasa ni wakati yule tunaita wakati wa do all die, kufa na kupona. Namwalika pastor wetu, ni wangapi nao wanamwalika kwa mkono. Pastor karibu sana, tuletee neno la Mungu. Haleluya. Nimeona mkutano mkubwa umefika siku ya leo tunapohitimisha makambi yetu. Nataka niwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Ninawasalimu katika jina la Yesu, Baba wetu. Hamjambo? Yesu ni mwema siku zote. Kwa hivyo watoto wanaoranda kanisani, na wasii kwa dhati mpate kutulia tunapoenda kusikiza neno la Bwana. Ni wakati Bwana ananena nasi. Ni wakati mbingu inashuka. Na kuomba mahali ulipo upate kukaa kimya, na ukilala TV na kushika watu wanakuona umelala kanisani. Hallelujah. Ni watu wengi wanaangalia, there are some who are online. Kuna wengine wanatupata kutoka nchi za mbali. Kuna wengine wanaangalia Ndizi TV. Wanakuona kwamba wewe uko kanisani, lakini umefanya nini? Lakini umefanya nini? Ni wangapi wanasema kwamba Mungu atusaidie tusije tukalala? Haleluya. Bwana na Mungu wetu, na kuomba kwamba ninaposhuka ninakuinua mimi niliye mdogo. Watoto wako wakubwa kwa wadogo, kila mmoja unamfahamu kwa jina. Na waliofika hapa kila mmoja anakuhitaji katika maisha yake. Sisi ni watenda dhambi. Paulo anaandika akisema, ole wangu mwenye dhambi, ni nani atakaye niokoa kutoka kwa mauti? Tunapata kwamba anayetuokoa kutoka kwa mauti ni Yesu Kristo, mwana kondoo aliyechinjwa msalabani. Mungu, tunaomba kwamba utuoshe dhambi tupate kuitwa watoto wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Makambi ya mwaka huu tunahitimisha siku ya leo, na tumekuwa tukiangalia juu ya madhabahu. Kwa juma nzima nilipoanza mahubiri siku ya Sabato, niliwaambia kwamba mahubiri yetu yatakawa yanajikita katika series, yani yatakuwa yanakuja mahubiri baada ya mengine. Na siku ya leo mpendwa, tunaenda kuangalia mahubiri yetu katika madhabahu, mahali patakatifu mno. Na hapa mahali patakatifu mno tunapata kwamba ni kuhani mkuu peke yake aliyekuwa kustahili kuingia kule ndani. Na hakuwa anaingia kila siku, alikuwa anaingia siku moja kwa mwaka. Haleluya. Alikuwa anaingia once a year. Na akiingia pale alikuwa afanye mambo fulani ili asafishe ile inayoitwa the sanctuary, because ilikuwa imechafuka kwa mwaka mzima. Kwa hivyo alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Na tunapoangalia katika Biblia, wakati wa leo ni Yesu Kristo
ambaye ndiye kuhani mkuu, na akiwa kuhani mkuu ameingia mahali patakatifu mune kula mbinguni, na aliingia wakati wa mwaka 1844. Ndio wakati Yesu wetu alipata kuingia patakatifu mno. Na hii kanisa ya Kiadventista ilianza mwaka wa 1944, wakati walisoma Biblia wakaona kwamba hiyo madhabahu itaoshwa after 2,300 days, kwamba the sanctuary was to be cleansed. Hallelujah. Kwa hivyo the Millerite wakawa wamesoma kwamba Yesu atarudi, wakawa wanangoja Yesu kwamba harudi, na akawa hafanyi nini? Harudi tena. Ndio wakasema wacha turudi kwa Biblia. Haya maandiko yanapatikana Danieli 8:14. Tunapata kwamba walisoma kwamba the sanctuary will be cleansed. Na wakati the sanctuary will be cleansed, wakadhani kwamba Yesu angerudi mwaka huo. Wakawa wanasubiri, wengine wakauza mali, wengine wakajiandaa, wakasema Yesu anarudi, wakafanya wanajiandaa, wakawa watakatifu, wakasema sasa tunaelekea mbinguni. Lakini kwa putoa Yesu hakurudi. Ikawa the great disappointment. Wakawa wamedhoofika, wakawa hawana amani. Watu wakatokea magrupu matatu. Walioenda wakaanza kusoma, wakaanza kusema waje tuchambue Biblia. Kuna wengine walitoweka kwa sababu ya haya, wengine walikuwa wameuza mali yao, wengine wakachukua mali yao wakaweka kwa usirika, wakasema sasa Bwana wetu anarudi. Hao wakawa wamejificha. Millerite mwenye alianza haya mambo halikuwa ni wa kwanza, akafa haraka kwa sababu ya stress. Ellen G. White, James White na wengine tunaosoma wakajifungia vyumbani kwa sababu ya haya. Wakaanza kusoma Biblia, wakapata kwamba Yesu alitoka patakatifu akaingia patakatifu mno. Haleluya. Ndio sasa kanisa hii ya Kiadventista ikawa imeanzia hapo. Haleluya. Na sanctuary sasa kule mbinguni, Bwana wetu anaendelea kuandika na kiangalia vitabu vyetu. Kwa hivyo he is the high priest who is our mediator. He is in heaven, in the most holy place. Ndiko Bwana wetu hako sasa. Anakuangalia wewe, ananiangalia mimi mdhambi, ananiangalia. Anaponiangalia anaona dhambi zangu ambavyo sipo. Sasa tunapoangalia hivyo, tunamwangalia mtu mmoja anayeitwa Paulo, ambaye alikuwa ni muuaji aliyeua watu wengi kwa sababu walikuwa wanafuata Kristo. Hakawa ameokoka, watu wakawa hawaoni kwamba ni ukweli huyo anayeitwa Paulo ameokoka. Na hapo awali alikuwa anaitwa Saulo. Watu wanapoambiwa kwamba ameokoka hawakuamini, wakawa wanashauku ndani yao, wakawa wanafikiria huyu ni muuaji anayejifanya haja miongoni mwetu hapata kutumaliza. Ndio maana Yesu alipoingia ndani yake akaandika kitabu cha Romans ambacho kinaongelea jinsi ya wokovu wa binadamu. Akaandika kitabu
na kabla hajaandika hicho kitabu akawa anafundishwa na mtu aliyekuwa anaitwa Gamalieli. Gamalieli huyu alikuwa ni msomi ambaye alikuwa amesoma Kiebrania, alikuwa amesoma Greek, alikuwa amesoma philosophy vizuri. Akamfundisha Paulo jinsi ya kufanya kazi ya uuaji. Lakini hiyo kazi ya uuaji ikageuka kuwa ni mchungaji mkubwa ambaye ameandika Biblia juu ya wokovu wa binadamu. Tumeokolewa na Yesu Kristo ambaye ni mwana kondoo aliyekufa msalabani. Sisi wote tumeokolewa. Sisi wote tumeokolewa kupitia kwa damu ya Yesu, mwana kondoo aliyechinjwa. Paulo anatuandikia leo, anasema kwamba sisi tumeokolewa sio kwa damu ya kondoo hawa tunaowaona, lakini tumeokolewa kwa ajili ya Yesu Kristo aliyechinjwa msalabani. Anauliza, ninataka kufanya mambo yaliyo mema, lakini najipata nimewekwa na dhambi, ninafanya yaliyo mabaya. Tunaenda kuangalia Gamaliel jinsi alifundisha Paulo. Sasa msomaji, tuende kwa haraka kwa sababu ya muda. Naomba usome Acts 22:3 and 5. Paulo anasema jinsi alisoma. Acts 22, Matendo ya Mitume 22 fungu lake la 3. Biblia inasemaje? Biblia inasema, mimi ni Myahudi niliyezaliwa Tarso. Mimi ni Myahudi niliyezaliwa huko Kilikia, lakini nimelelewa katika mji huu. Nimelelewa katika mji huu wa Kirumi. Miguuni mwa Gamalieli nilifundishwa ni kikamilifu katika sheria ya baba yangu. Mimi nimefundishwa na Gamaliel. Na nikawa ninafahamu sheria zote, nazifahamu. Sheria zote ziko katika viganja vya mikono yangu. Ninafahamu sheria nje na ndani. Kwa hivyo anamwambia huyu mfalme kwamba msinione mimi ni mjinga. Msinione kwamba hii injili nimeipokea, nimeokoka, muone kama mimi sijasoma. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba wanaokuja kanisani ni watu ambao hawana muda, hawana cha kufanya, wanaharibu muda wao. Lakini Paulo anamwambia huyu filosofa, anamwambia kwamba mimi ni msomi. Mimi ni msomi. Na usomi wangu utosani na ukuu wa Yesu. Nimejinyenyekeza kwa sababu Yesu yumo ndani yangu. Yesu yumo ndani yangu. Anamwambia mimi nimesoma. Na mimi nimefundishwa na mfundishi mkubwa anayeitwa Gamaliel. Kwa hivyo usinione kwamba uje ukanidharau. Inasemaje? Hayo inaendelea chini ikisema, na nikawa mwenye juhudi kwa ajili ya Mungu kama kila mmoja wenu alivyo leo. Hiyo microphone uiweke vizuri tafadhali. Endelea kwenda chini. 4 inasema, niliwatesa watu wa njia hii hadi kufa. Paulo anasema kwamba wakati nilikuwa sijamjua Yesu, niliwatesa wengi, nikaua wengi, nikaandika barua za kuwaua watu wengi. Na hapo ndipo mahana unaona kwamba alifanya mabaya ya yeye kutojua. Halo, kuna watu ambao tuko kwa dhambi kwa sababu tumezaliwa na dhambi, tunaishi kwa dhambi, lakini kwa sababu ya rehema za Bwana Mungu wetu ndio mahana huko hai siku ya leo. Haleluya. Ungekaa ufe kwa ajili ya dhambi, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Because of grace ndio mahana wewe huko hai. Jiangalie katika maisha yako. Siku hilo ulikuwa unakimbizwa, wakati ulifumbaniwa kwa nyumba ya mtu. Jiangalie wakati ule ulikuwa unaiba, ungeuliwa,
lakini kwa sababu Mungu anakuhitaji, rehema za Bwana ziko juu yako, ukapata rehema leo, uko hai na bado unaendelea kuishi kwa dhambi, Bwana anakuita. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Sasa huyu Paulo anasema, mimi nilikuwa mwenye dhambi, niliyekuwa ambaye sistahili, lakini leo nimepata neema kupitia kwa Yesu Kristo. Ndio maana ninaandika barua hizi. Ndio maana niliandika Biblia. Ndio maana leo niko Gekona, ambaye anayetufuatilia huko huru ama huko hai kwa sababu ya rehema za Bwana Mungu wetu. Alafu Paulo alifundishwa na Gamaliel mambo ya trade. Trade ni kununua na kuuza. Alikuwa ni mfanyabiashara mzuri wa tent. He was a tent maker. Alikuwa anatengeneza chandarua, anauza, anapata fedha. Kwa hivyo ukisoma hiyo, ukiendelea kusoma utapata kwamba yeye alikuwa ni mfundi mzuri ambaye alikuwa anatengeneza tents, anauza. Kitu kingine, he was at Jerusalem in the stoning of Stephen. Kwamba yeye alikuwa anaona jinsi Stefano anapigwa mawe na watu. Hayo mambo yanapatikana Matendo ya Mitume 7:59 mpaka 60. Unapata kwamba huyu anayetuandikia leo Warumi alikuwa ni mwenye dhambi, alikuwa ni muuaji, lakini kwa sababu ya rehema za Mungu wetu ambaye amekupatia rehema, amenipatia rehema, ili tupate we grasp Jesus Christ in our lives, ndio tupate kuwa huru katika Yesu. Alimuua huyu anayeitwa Stefano. Alafu nilipokuwa nasoma kwamba with no doubt the sin of killing Stephen ilimpatia Paulo shauku kubwa. Alifurahi jinsi Stefano aliuawa, kwamba kuna watu duniani, wapenzi wa Bwana, wanafurahi kutenda dhambi, anafurahi kukutesa, anafurahi kuishi katika dhambi, na anajipiga kifua, anasema kwamba hakuna lolote utakalonifanyia. Ndio maana Paulo analia, anasema kwamba mimi mwenye dhambi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu ambao ni mwili mwenye dhambi? Lakini anasema kwamba ni Yesu Kristo, mwana kondoo aliyechinjwa msalabani, ndiye anayeweza kukuokoa. Haleluya. Alafu kitu kingine, on the way to Damascus, alipokuwa njiani anaelekea Dameski, nilikuwa nasoma kwamba a young Pharisee, a young man had a head-on collision with Jesus Christ. Alikutana ana kwa ana na Yesu Kristo. Haleluya. Bwana anakuita siku ya leo ukutane naye ana kwa ana. Ukutane naye ana kwa ana. Humwambie mambo yako yote. Humwambie jinsi ya ulivyokuwa unaiba. Humwambie jinsi umetesa familia yako. Humwambie jinsi umetesa kenyoro. Kuna watu wanaamuka asubuhi kwa pombe. Saa zingine wengine ni walevi kwa barabara. Wengine hawataki kuona watu wengine. Bwana anakuita ukutane naye ana kwa ana. Jinsi ambavyo walikutana na Paulo ana kwa ana. Biblia inaniambia kwamba walikutana mchana. Mungu akamwambia kwamba, Paulo, kwa nini unanitesa? Naomba uweke jina lako. Bwana anauliza, kwa nini unanitesa? Alafu wakakutana na Yesu Kristo, the lamb which was slain, mkate wa uzima, ambaye yeye is the Lion of Judah. Wakakutana naye. Na Biblia inaniambia kwamba the Holy Spirit directed Paul to become a great preacher, a missionary to the Gentiles. Kwamba Roho Mtakatifu
Alipoingia ndani yake, akawa ni mhubiri mkuu, akawa anahubiri na anaandika Biblia. Anaandika nini? Biblia. The Gentiles ni watu ambao walikuwa ni watu wa mataifa, watu wasiokuwa wanafaa, watu wasiokuwa wanastahili kupewa injili. Lakini Paulo anawaandikia, anawaambia sasa tumekombolewa na damu ya Yesu. Sio is not for the Jews, not for the Gentiles, but for the whole world. Hallelujah. Kwa watu wote tumeokolewa kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Sio ya Wakisii, sio ya watu wa Kenya, sio ya watu wa Afrika, but ni ya watu wote duniani. Hata wa Buddha, hata Waislamu, wote tumekombolewa kwa jina la Yesu. Napoona sasa hiyo, the combination of the Rome citizenship, the Greek education, the Hebrew religion, wonderfully qualified him to be a great worker. Kwamba huyu mtu anayeitwa Paulo alikuwa amesoma filosofia, alikuwa amesoma Biblia, alikuwa amesoma lugha zote. Yeye alikuwa ni profesa. Yeye alikuwa ni nini? Yeye alikuwa msomi. Kwa hivyo wasomi wote ni wa Yesu. Wasiokuwa wamesoma ni wa Yesu. Asiyekuwa Mkisii, wote ni wa Yesu. Wote ni wa Yesu. Wote ni wa Yesu. Kitu kingine niliona kwamba, but the Holy Spirit humbled him because he trusted in God alone. Hallelujah. And the grace and the apostleship which he received from Jesus Christ. Hallelujah. Romans 1 verses 5 and 6. Inasemaje Warumi? Inasemaje mkuu anayetusomea? Inasemaje? Tumeenda Romans sasa, kwa sababu anaandika hiyo Romans, akiandika anasemaje somaji? Romans 1 5 and 6. Biblia nayo inasema, Paulo mtumishi wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa kwa ajili ya injili ya Mungu. Nenda 5, nataka usome 5. Biblia nayo inasema, kwa kupitia kwake na kwa ajili ya jina lake tumepokea na neema na utume ili kuwaita watu miongoni mwa watu wa mataifa yote. Tunapokea neema ili tupate kuita watu wa mataifa wote. Kwamba watu waliofika hapa siku ya leo tumeitwa kwa ajili ya neema ya Yesu Kristo. Kwamba wewe ni kijana, kwamba wewe ni mtoto, kwamba wewe ni baba, kwamba wewe ni mama, tumeitwa kwa sababu ya neema za Bwana. Kwamba Paulo ambaye aliyekuwa ni mwizi, ambaye alikuwa anawaua watu, leo anaandika kitabu cha Warumi kwa sababu amempokea Yesu kupitia kwa neema. Kwa hivyo nawe siku ya leo Bwana wetu anakuita kwa sababu ya neema, umesamewa dhambi ya Yesu Kristo. Nawe huwe mtoto wake. Huwe mtoto wa Yesu. Huwe binti ya Yesu. Uache makorokoro ya dhambi. Uache vimada. Kimada ni Shetani ambaye anakupapasa kila jioni, kila asubuhi. Anakuambia kwana tuende njia hii. Unapoenda njia ya Yesu, anakuambia ninaenda njia tofauti kuliko hile. Kwa hivyo tunaona kwamba huyu Paulo aliandika hii barua kwa watu wa Rome ambao walikuwa na shida kubwa, na watu wote ambao walikuwa wanaishi kule Rome. Kwa sababu Rome kulikuwa ni mji mkubwa. Watu wengi walihamia pale kwa sababu it was a hapa ni mahali meli inakuja inafanya nini? Inatoa. So watu wote wa mataifa wote walikuwa wamekuja uhamizoni pale kwa sababu ya kazi. Kwa hivyo anaandikia Warumi na watu wote wanaokaa pale. Kwa hivyo Yesu wetu siku ya leo anakukaribisha, anakuambia kwa sababu ya neema ndio maana leo huko hai, nami niko katika patakatifu. Hivi karibuni ninarudi, na ninaporudi ninakuja kuchukua watu waliokombolewa kutoka kwa dhambi ili wapate kuenda mbinguni. Nawe huo mmoja
wa wale ambao wamekombolewa kutoka kwa dhambi, ili upate kumlaki Yesu wetu mawinguni anapokuja. Kwa sababu wenye dhambi hawaendi mbinguni. Wenye dhambi hawaendi wapi? Mbinguni. Kwa sababu ya neema, Bwana anakuita. Kitu kingine, alikuwa anawaandikia watu ambao walikuwa wamepondeka roho kwa sababu ya dhambi, kwa mambo mengi waliokuwa wanayapitia. Anaandika akisema kwamba hatuwezi onea haya injili ya Yesu Kristo. We cannot be ashamed for the gospel of Jesus Christ. Warumi 1:16 na 17. Kanisa tutaenda mbinguni. Kanisa tutaenda mbinguni. Kweli. Kanisa tutaenda mbinguni. Kanisa tutaenda mbinguni. Kweli. Hebu muulize jirani yako kama anaenda mbinguni. Hebu muulize jirani. Jirani, unaenda mbinguni? Halo. Hallelujah. Bwana asifiwe. Are we together? Are we together? Tunaelekea mbinguni kwa sababu Yesu Kristo amelipa deni la mauti ambalo sisi hatungeweza. Yesu amelipa deni. Kuna watu ambao wamefungwa katika madeni ya Shetani, wamefungwa kwa madeni kwa waganga wa kienyeji. Wanapeleka ng'ombe, wanapeleka mbuzi, wanapeleka kondoo, lakini sisi tumekombolewa. Sisi tumekombolewa. Hatuna deni, hatuna deni, hatuna deni kwa sababu Yesu Kristo amelipa hilo deni. Biblia inasemaje? Romans 1:16. Biblia nayo inasema mimi sionei haya injili ya Kristo. Sionei haya injili. Kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa wenye dhambi. Aminiaye. Kwanza kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Kwamba kwa Myahudi hata kwa Myunani na watu wote wamekombolewa. Wote tumekombolewa. Tunaelekea mbinguni kwa sababu Yesu Kristo amesalipa deni. Amelipa deni lako, amelipa deni langu. Sasa kwa madhabahu hatuchinji kondoo tena kwa sababu Yesu Kristo alitolewa kafara inayotosha katika maisha yako. Haleluya. Ametoa kafara inayotosha kwa maisha yako. Ametoa kafara inayotosha kwa maisha yangu. Sasa injili tusionea haya. Utembee kifua mbele, usema my bills have been paid, my sin paid, my guilt paid with Jesus Christ who is my savior. Mwana kondoo aliyechinjwa msalabani. Huna deni tena. Huna deni. Huna deni. Haudaiwi tena kwa sababu Yesu Kristo amelipa. Kitu kingine anasemaje kwenda chini? 7 nayo inasema kwa maana katika injili haki itokayo kwa Mungu imedhihirishwa, haki ile iliyo kwa njia ya imani hadi imani. Imani hadi imani. Kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Na hii imani ni gani? Ataishi kwa imani kwamba hana deni la mauti, ameokolewa na Yesu Kristo. Sasa wewe uko huru. Kazi yako ni kusema nimempokea Yesu Kristo, naishi ndani yangu. Umfanye mapenzi ya Mungu. Fanya mapenzi ya Mungu. Halo. Na Mungu wetu hakumbuki wakati amekusamehe. Lakini Shetani
yeye huweka kumbukumbu. Anasema ulizini, uliiba, na yeye hasahau. Yes, unaposoma Jude, naenda kumaliza mahubiri yangu. Unaposoma Jude kiliandikwa na ndugu yake Yesu. Halo? Kiliandikwa na ndugu yake nani? Anaandika hakitaka kuthibitisha kwamba Yesu hana grudges. Yesu usahau. Mungu wetu anasahau. Ukifanya dhambi akikusamehe anasema your sins has been forgiven. Lakini Shetani yeye anajua kwamba ulizini juzi, lakini hana kumbukumbu ya kujua kwamba uliomba msamaha na ukafanya nini. Kwa hivyo akajua kwamba Musa alifanya dhambi. Halo? Yani akajua kwamba Musa alifanya dhambi, na hizi dhambi alizofanya hakusamehewa. Kwa hivyo wakati anaenda, ni wakati Musa alipanda kule Mount Pisgah, Bwana akamwambia, sasa mtumizi wangu ambaye alikuwa ni mtumizi wa Mungu, ambaye Mungu alikuwa anampenda, alikuwa ni mtu ambaye he was very humble, Mungu akampenda. Alipofanya dhambi ya kutosikiza Mungu, alienda akatubu dhambi. Alipotubu dhambi, Shetani yeye hakujua kwamba Musa ametubu dhambi. Sasa ikawa ni vita. Wakati Biblia inaniambia kwamba Mungu mwenyewe ndiye aliyemzika Musa. Haleluya. Hakuna mtu ambaye ni binadamu anayejua kwamba kaburi la Musa liko wapi. Sasa hizi nguvu mbili zikawa zinapigania mwili wa Musa. The devil says, this is mine, he sinned. Na Yesu anasema huyu amekombolewa, dhambi zake zimesamehewa. Soma verse 9 inasemaje? Verse 9 ndio muone kama Biblia inasemaje. Biblia inasema, lakini hata malaika mkuu Mikaeli, kwamba malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa, walikuwa wanashindana juu ya mwili wa Musa. Ibilisi anasema huyu ni wangu, alisini. Na Yesu anasema, Mikaeli ni Yesu, anasema huyu deni lake nimeshalipa, huyu hana dhambi tena, ni wangu. Na huyu Shetani anasema hapana, huyu ni wangu. Wanafanya nini? Wanapisana. Lakini Yesu alimshinda Shetani. Haleluya. Tuko huru kwa sababu huyu anayeitwa Ibilisi alishindwa kule msalabani. Yakasema all is finished. Your sins finished. Your debt paid. Your life is now free. You have eternal life. Unapotembea kwamba huna uzima wa milele. Huna uzima wa milele mfukoni. Unapotembea kwenda sokoni, Yesu anakuambia dhambi zako zimelipwa. Unapokuwa kula nyumbani, unaambia dhambi zako zimelipwa. Shetani anakuja anakuambia, wewe mbona una makorokoro mengi? Wewe mbona unakuwa unawekelewa mambo mengi? Achana na maneno ya kanisa. Lakini Yesu anakuambia, mwanangu, dhambi zako zimelipwa. Dhambi zako zimefanya nini? Alafu kitu kingine, Paulo anaandika akisema, mimi I was condemned to die. Hello? Kemonga rayo inamaanisha nini? I was condemned to die. Kwamba I was condemned to die. Yani nilikuwa nimelaniwa nifanye nini? Kwa sababu mimi nikizaliwa ninazaliwa na dhambi. Mimi nikizaliwa ninazaliwa na nini? Sasa wengine wanaanza kujiuliza, mama yangu amepatizwa, baba amepatizwa, baba ni mchungaji, mama ni mchungaji, sasa nikizaliwa na mchungaji mimi nitakuwa huru. Hapana, wewe umelaaniwa. Wewe umefanya nini? Lakini Yesu Kristo ametoa
kafara inayotosha kulaaniwa tena hauna katika maisha yako. Paulo anasema sasa mimi niko huru, sijalaaniwa tena kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Sasa niko huru tena kuishi. Anasema kwamba sasa mauti, anasema kwamba the wage of sin is death, kwamba malipo ya dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti, kwamba ukiendelea kuishi kwa dhambi na Yesu Kristo ameshalipa deni, anakuita uache dhambi uje kwake upate wokovu wa bure, wewe hautaki. Kuna watu wengine wanaribia dhambi zao, wanaambiwa kwamba ukifanya dhambi unakuja na fedha fulani, unaambiwa kwamba toa kafara ya kusamehewa dhambi. Si mnasikia mambo kama hayo? Lakini Yesu Kristo ameribia dhambi zako bure, ameribia bure. Hauna hitaji la kulipa, hauna hitaji la kulipa kwamba ndio usamehewe dhambi. Wewe unasamehewa bure, free. Everything has been paid, free. Mahali unaenda kulala, free. Mahali utaenda kukula, free. Mahali unatembea, free. Kwa sababu amelipa deni la mauti, amelipa deni la mauti. Kwa hivyo anasema hivi, defeat is changed to victory. Unasema nini hiyo kwa Kiswahili? Kwamba defeat has been changed to victory, misery transformed into joy. Hallelujah. Kwamba you have many problems, miseries that you were to die in, but the Lord paid all. You have joy that you walk with. Kwamba leo ungekuwa ni mtu anayesononeka, anayefanya nini? Sononeka, anaye shida, lakini furaha umelipiwa na Yesu Kristo. Ndio mnamuona yule malaika Michael akamwambia Ibilisi kwamba this man, he doesn't have misery, he has joy, he has everlasting life. He doesn't have to go to misery of the devil and na ile moto imetengenezwa. Huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa. Kitu kingine anasema kwamba when I goes out to Christ, I get transformed and a redemption of my sins. Kwamba ninapoenda kwa Yesu ninakombolewa kutoka kwa dhambi. Naenda kumaliza sasa kupitia Roman 7 verse 22 and 24, alafu tumalizie Romans 8 verses 1 ili ndio tuende kwa ubatizo. Nasemaje? Warumi 7:22. Utasoma tu taratibu. Biblia nayo inasema, sasa Paulo anasema, kwa maana katika utu wangu wa ndani, kwamba utu wangu wa ndani naifurahia sheria ya Mungu. Ninaifurahia sheria ya Mungu. Halo, twende pole. Kwamba utu wangu wa ndani unaniambia, that is the spirit, kwamba nifanye mapenzi ya nani? Yani ananiambia kwamba fanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tumekombolewa. Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumefanya nini? Tumekombolewa. Tumekombolewa. Alafu anasema kwa chini namna gani? Lakini ninaona kuna sheria nyingine inayotenda kazi katika viungo vya mwili. Kwamba kuna sheria nyingine ya fresh, kwamba binadamu. Sheria ya Mungu inasema nisifanye dhambi, lakini sheria ya ubinadamu inaniambia sini. Unaona familia yako haifai tena, mtoto na mzazi anaona hafai kusikiza watoto wazazi wake, kwamba sasa the fresh inataka kutawala uhungu wa Bwana. Wangu inayopigana vita dhidi ya sheria, kwamba ninapigana vita juu ya nini? Ya sheria za Mungu.
inayosema usiibe, kwamba watoto tuwatii wazazi wetu, inayosema kwamba ikumbukeni siku ya Sabato, inasema kwamba usiue, unapata kwamba wewe ni muuaji, inasema kwamba usisini, umepata kwamba umesini. Kwa hivyo huo ni mwili wa binadamu ambao kila wakati, kwa sababu mwili wetu ulianguka, sasa Paulo anasema ambayo yale ambayo sio kwa nataka nifanye, ninafanya nini? Ninayafanya. Kwenda chini anasemaje? Sheria hii inanifanya mateka ile sheria ya dhambi. Inayofanya kazi katika viungo vya mwili wangu. Hasa 24 anasema hivi. Ole wangu mimi maskini. Anasema ole wangu mimi maskini. Ni maskini wa dhambi. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ni nani atakaye niokoa na mwili huu wa dhambi? Ni nani? Ni baba yako. Kuna wengi ambao wameweka maisha yao kwa mali yao. Kuna wengine wameweka maisha yao kwa gari. Kuna mwingine ameweka maisha yake kwa mke wake, kwamba hakiwa na mke. Kuna wengine wameweka maisha yao kwa wanyama. Kuna wengine wameweka maisha yao kwa watoto wao ambao za zingine wako ng'ambo, wako na fedha na kila kitu. Kuna wengine wameweka maisha yao katika madawa. Kuna wengine wameweka maisha yao katika madaktari ambao wamebobea vizuri, wako na tajriba kubwa. Anasema kama sio daktari wangu, mimi singekuwa hai siku ya leo. Lakini Paulo anasema sio huyo, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Ndio maana leo huko hai siku ya leo. Paulo anasema sio kwa sababu ya hizo vitu vyote, ni Yesu Kristo ambaye amenikomboa, ambaye amenitoa kwa dhambi, ambaye ndio maisha yake nayoishi. Sio mimi tena nayeishi ndani yangu, lakini ni Kristo yuko ndani yangu. Haleluya! Ni Kristo yuko ndani yangu, ndiye anayeishi, ndiye anayetawala, ndiye anayenena, ndiye anayefanya ninatembea. Utukufu wake huko juu yangu. Unaposoma 8 anasemaje? Anzia 25 aende 8:1. 25 anasemaje? Biblia inasema hivi. Ashukuriwe Mungu kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Ashukuriwe Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Hivyo basi mimi mwenyewe kwa akili zangu ni mtumwa wa sheria ya Mungu. Kwa sababu mimi ni mtumwa wa sheria ya Mungu. Lakini katika asili ya dhambi ni mtumwa wa sheria ya dhambi. Sasa 8 fungu la kwanza anasemaje? Nayo Biblia inasema 8 fungu lake la kwanza, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu. Sasa anasema sasa basi hakuna hukumu ya dhambi kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu, waliompokea Kristo Yesu amewaokoa. Wale ambao hawaenendi kwa kufuata mwili wa bali kwa kufuata roho. Wanaofuata roho, sio mili yao, sio mambo yanayofikiria, sio fedha, lakini Yesu Kristo. Tunaenda kuwekewa wimbo. Unasema chukua vyote duniani, chukua gari, chukua maisha, chukua gari, uchukue shamba, uchukue, lakini uniachie Yesu Kristo. Uniachie Yesu Kristo katika maisha yangu, kwa sababu nikiwa na Yesu nimefuata vyote. Nikiwa na Yesu nimepata nikiwa na Yesu nimepata vyote. Mungu ashukuriwe. Mungu ashukuriwe kwa huo ukuu amefanya katika maisha yangu na katika maisha yako. Mwimbaji mmoja anaimba akisema, chukua vyote lakini uniachie nani? Uniachie nani? Uniachie nani? Kwa hivyo wapendwa, tuko huru kupitia. Kwa hivyo kukombolewa kumrahisishwa.
Halo? Kukombolewa kumefanya nini? Kupitia nani? Kukombolewa kumerahisishwa kupitia Yesu Kristo ambaye ni kafara iliyotolewa, ilikuwa ni tosha katika maisha yetu. Sasa tena hatuna hukumu ya dhambi. Hatuna hukumu ya nini? Ya dhambi. Kama weke. Kwa hivyo huyu anayeimba huu wimbo anasema kwamba chukua vyote lakini uniachie nani? Uniachie Yesu. Anasema chukua vyote kwangu lakini Yesu tu. Huyo wimbo mnaifahamu? Naona kama unaifahamu wewe. Anasema kwamba chukua vyote lakini uniachie Yesu katika nyumba yangu. Kwa sababu Yesu akiwa katika familia zinaponywa. Yesu akiwa kwa watoto wanaelimika vizuri. Yesu akiwa kwa kazi yako inaenda vizuri. Kwamba Yesu akiwa upande wako, ndio Paulo anauliza akisema, Yesu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tajikita chukua yote kwangu nachie Yesu tu. Mebaki Sasa ni wakati wa kufanya maagano na Mungu wako. Tunaenda kufanya upatizo siku ya leo. Tumekuwa hapa kwa juma nzima na Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Sema anayesema kwamba Yesu tu ndiye rafiki aliyebaki katika maisha yangu. Mkutano wote tusimame juu, tumheshimu Mungu yetu. Anayesema Yesu ndiye peke yake amebaki rafiki katika maisha yangu. Ninapokaa kule nyumbani, ninapotembea barabarani, ni Yesu peke yake amebaki katika maisha yangu. Watu wamejitoa kwa Mungu wangu na Baba yetu ambao wanaenda kwa upatizo. Yesu peke yake ndiye amebaki katika maisha yangu. Mimi na nyumba yangu tumesema Yesu ndiye peke yake amebaki katika maisha yangu na maisha yetu. Sijui wewe aliyebaki katika maisha yako ni nani?
vijana wadogo, girlfriend anaweza kuwa ni rafiki ambaye amebaki katika maisha yako, lakini nakwambia siku anapokuacha hunalia, lakini nataka nikuambie kwamba Yesu abaki katika maisha yako. Makambi ya mwaka huu, wokovu umerahisishwa, nawe upate kuokoka. Hawa ambao wamekuja hapa mbele ni wale wanasema kwamba nimeona kwamba yote ni bure, na muhitaji Yesu Kristo katika maisha yangu, ambaye ni mwana kondoo aliyekufa akalala kaburini, baada ya siku 3 akafufuka. Kuna wengine hapa mbele katika mkono wangu wa kushoto hapa ambao wameonelea kwamba wamkubali Yesu Kristo. Sijui katika mkutano kuna mmoja ama wawili ambao wanasema nimeishi katika dhambi, lakini nataka Yesu Kristo ambaye niye peke yake amebaki katika dunia, katika ulimwengu. Mengine yanapita, kama ni raha ya dunia inapita, kama ni mali ya dunia zinapita. Anayebaki ni Yesu Kristo. Naomba mje hapa mbele, wale ambao wamesema kwamba leo tunamkubali Yesu Kristo, msonge hapa mbele. Msonge hivi, muangalie umati. Tunaenda kuwaombea, na kama kuna mmoja ama wawili ambao wanasema I need Christ in my life, mimi sitaki wawili. Yesu anataka mtu mmoja ambaye anasema nimeonelea katika maisha yangu mimi ni mwenye dhambi. Huje hapa mbele. Mpiga kinanda, ukitupigia kinanda pole pole. Mpiga kinanda, unatupigia kinanda pole pole. Tunaenda kufanya wito mkubwa. Hawa ni wale ambao wamekuja hapa mbele, wameonelea kwamba Yesu Kristo ndiye peke yake amebaki katika maisha yao. Kuna mmoja ambaye anasema nimeona Yesu Kristo ni yeye peke yake amebaki katika maisha yangu. Mimi baada ya hapa ninaondoka, lakini nataka nikuajie Yesu Kristo ambaye alinitoa chini wakati nilikuwa na shida katika maisha yangu. Yesu akaniokoa, nawe anaweza kukuokoa, kwa sababu sisi ni watoto wake wote, na amekufa kule msalabani kwa ajili yako. Bwana ashukuriwe kwa hawa ambao wamejitolea. Bwana amejitolea. Na wiwa naye, tuimbe mkutano wote. Dhambi ilitiawa, aliniondoa, sina kitu chema kudai neema, hivi nita
Kuna mmoja ambaye Bwana ananena juu yake. Sijui wewe umesikiza neno hili na bado unaendelea kumkana Yesu katika maisha yako. Ninapata machozi yakitiririka kutoka usoni pangu kwa sababu Yesu amelipa deni yote. Lakini kuna mtu katika mkutano hapa amesikia sauti ya Bwana ikimuita, lakini yeye bado anaendelea kusita. Sijui kwa nini unaendelea kusita. Na wokovu wa Bwana ni bure. Ukitoka kwenda pale nje, Shetani anakusubiri, na baada ya hapo ni kifo. Yesu anakuita, ambaye ni mwana kondoo, ambaye ni mkate wa uzima, lakini bado unaendelea kuwa mgumu kwa sauti ya Bwana. Roho ananiambia kwamba kuna mmoja bado anaendelea kusita. Sijui kwa nini unaendelea kusita, na mbingu imesimama kwa ajili yako. Bwana ni mwaminifu katika maisha yako, na fadhili zake ni za milele. Maybe leo ndio siku ya mwisho katika maisha yako. Sauti hii unayoisikia inaweza ikawa ni sauti yako ya mwisho katika maisha yako. Yesu anaporudi tena anakupata wapi, jirani na rafiki na ndugu yangu? Bwana anakuita. Bwana anakuita. Bwana anakuita. Rafiki, Bwana anakuita. Rafiki, Bwana anakuita. Rafiki wa Yesu, Bwana anakuita. Rafiki wa Yesu, Bwana anakuita. Anakuambia, mwanangu, mimi ni rafiki yako. Mimi ni rafiki yako. Mwanangu, mimi ni rafiki yako. Anakuambia, mimi ni rafiki yako. Nimekufa kwa ajili ya dhambi yako. Ungama dhambi. Sasa tunaenda kuomba. Sasa. Umati wote ukimwe, tunaenda kuomba. Imekuwa mwisho wa Bwana kunena nasi katika siku ya leo na katika makambi ya Gekona ya mwaka huu. Ninamshukuru Mungu kwa sababu yeye alitoa kafara tosha katika maisha yetu. Na hawa wameonelea kwamba Bwana anatosha katika maisha yao. Nawe umeonelea kwamba Bwana ametosha katika maisha yako. Ni wangapi wanasema kwamba Mungu ni Mungu atakaye niokoa kutoka dhambi? Mungu na Baba yetu, wana wako hawa ni watoto wako. Umewaita kila mmoja kwa jina, na unajua kusudi fulani unalotaka kulitimiza katika maisha yao. Na naamini kwamba wewe Mungu wetu, Mungu mwenye huruma zako ni nyingi katika maisha yetu. Na ninajua kwamba wewe unayesoma roho na mioyo za watu, kila mmoja aliyosimama katika kanisa lako hili leo, unamfahamu mpaka kwa moyo wake. Unafahamu mpaka mahali anapolala. Unafahamu mpaka kwa dari kule juu ni nini ameweka. Unafahamu mpaka mfunguni ni nini ameweka. Baba, na umesema kwamba leo umelipa dhambi za watu wote. Lakini kuna wengine bado wanaendelea kusita. Mungu, naomba kwamba wasamehe. Mungu, wasamehe. Give them a next chance. Kwa wale ambao wamefika hapa mbele, naomba kwamba Mungu ukawafanikishie. Rehema zako na fadhili siwe juu yao. Rehema zako na fadhili ziwe juu yao. Tunapoenda kwa upatizo, Baba, naomba kwamba rehema zako ziwe juu ya kila mmoja. Tembea na watoto wako wapate nuru ya uzima, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana wabariki. Tuketi chini, tusianze kutembea. Simama hivyo kidogo, simama hawa wa ubatizo kidogo. Simama kidogo.
katika kanisa letu la Kiadventista, watu wanapoenda kupatizwa kuna viapo wanachukua ndio wapatizwe. Kwa hivyo hizo viapo ni viapo unasema kupitia kwa Mungu wako. Sio mambo yetu ama ni mambo ya kanisa, lakini ni mambo ya Mungu. Unatoa wewe na Mungu wako. Kwa hivyo kwa wale ambao waelewi lugha ya Kiswahili, kama mama, kuna mama mwenye amekuja hapo, sijui kama anaelewa Kiswahili. Kwa hiyo wareke Kiswahili bodi. Mwenye amekuja, okay. Tunaenda kuchukua hizo, zinapatikana 55. Nataka tujukue. Kwa hivyo viapo viko viapo 13, lakini kuna matatu ambayo yamefanya summary ya viapo 14. Kuna viapo vitatu ambavyo vimeandikwa kwa niaba ya 14. Kwa hivyo mmempokea Yesu Kristo hawe mwokozi wa maisha yenu. Ni wangapi wanasema kwamba Mungu hawabariki hawa ambao wamejitoa kwa Yesu? Mikono hiyo inasema Mungu hawabariki. Kwa hivyo ninaenda kusoma moja, mnasema unabeba mkono wa kulia. Ona venye, niangalie. Unabeba mkono wa kulia, sio wa kushoto. Unasema ndio nitafanya nini? Ndio nimekubali. Sawa sawa? Bas, ninaenda kusoma kwa lugha ya Kiingereza, nikimaliza mtasema ndio nimekubali. Utampenda Yesu Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako kama Mungu aliyekukomboa ili upate kuishi maisha mema wewe na Mungu wako? Musa wote, kila mmoja abebe mkono. Sema kwa nguvu tafadhali. Very good. Number 2. Anasema hivi. Unaweza kubali
kwa sababu ulikufa msalabani kwa ajili yake. Baba, tembea na kila mmoja, tembea na watu wote waliofika hapa. Nuru yako ituangazie, ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Kwa hivyo sasa mnaweza kaa hapo pole pole. Wasafiri wa mbinguni, hamjambo? Ibada bado haijaisha, tuomba utulivu kwa mkutano. Kila mtu atafute mahali pake pa kukaa, tukingoja tuone nini kinachofuata. Hello. Ngoja kidogo. Elder. Tukae vile tulivyo, tutulie vile tulivyo, kwa sababu kuna timu nyingine ambayo inatoka huko Nyamataro Satellite inakuja hapa kwa upatizo. Kwa hivyo tukianza kusimama na kutembea hapa ndani tutaleta confusion. So kindly we are requesting you, kila mtu akae vile alivyo, hata hao wa upatizo. Wale wengine wako njiani hapa, pastor na timu yake wako hapa njiani, wakiingia ndio kazi itakuwa rahisi, tufanye upatizo, mambo mengine endelee. Meanwhile kwaya itaendelea. Itirio centro kwa haraka. Itirio centro. Itirio centro. Yekona church choir. Itirio wakimaliza Yekona church choir. Agizo la Mungu likamjia Yona. Yona, nenda Ninawi kaonye watu wangu, kwa maana hata dhambi zao zimenifikia mwenyewe. Kwa maana hata dhambi zao zimenifikia mwenyewe. Agizo la Mungu likamjia Yona.
wajawa na hofu. Nenda Ninawi, nenda Ninawi, nenda Ninawi, peleka ujumbe Ninawi. Nenda Ninawi, nenda Ninawi, nenda Ninawi, peleka ujumbe Ninawi. Nenda Ninawi, nenda Ninawi, nenda Ninawi, peleka ujumbe Ninawi. abamogendete gotera nasoroire chikwaya muikaranse nasoroire chikwaya muikaranse ne batiso tore right now machi gomokogenda goikaransa mwensi machi direct gochigoikaransa ne batiso imetore abantu be batiso barure satellite tirimboka gocha abantu be batiso mwarure satellite tirimboka gocha muchangamane n'abande amatera ngotera muri later abantu be batiso barure satellite tirimboka gocha Nenda Ninawi, nenda Ninawi, peleka ujumbe Ninawi. Nenda Ninawi, nenda Ninawi, nenda Ninawi, batiso ba satellite tirimboka gocha Elda. Number 113 kwa lugha ya Kiswahili. Damu imebubujika.
omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe So akina mama wala ambao wanapatizwa after the baptism mutaingia hapo, there is a pathway, there is a passage huko kwa tangi, kuna room hapo kwa tangi hapo this side. Mama wataingia, kina mama wataingia huko, wazee wakimaliza wataingia hapa ndani, lakini watapitia huko nyuma, si hapa mbele. Wanamaliziwa wapite nyuma, waingilie huu mlango, tutafunga huu mlango ambao uko hapa mbele, waingie huko ndani. That is how we are going to do it. So akina mama ni pande hii, wazee pande ile ya nyuma, waingilie ule mlango ndani,
tufunge huu mlango. Mzee wa kanisa amefunga hapo. Sawa sawa. Ule mwingine umefunguliwa. So now we are now waiting for the officiating pastor. Pastor ambaye ana officiate hii sherehe ndio tunangojea. Na the section ambayo tunaingilia hapa ni pana sana. Yaani ere engote asa. So nagiako garatuate banga mukae vile mulivyo. Na wale wa upatizo ndio wataweka, tutakuwa na laini mbili. Wazee watakuwa na laini yao na kina mama watakuwa na laini yao ya kuingia huko kwa upatizo. Na kwa sababu hii sherehe inakuwa captured na media huko Ndizi TV. So wale watoto ambao hawatahitajika pande ile watoke. Wale watoto watolewe wote. Deacons and deaconesses, wale watoto ambao watahitajika pande ile watoke. Pastor is ready. Na karibu za pastor ndio atuelekeze. Pia mono. Na wasalimu tena. Ne kanisa more. Isiko bakuoga. Ayo butalima. Bali more isiko karati kange lyogi. Na badiko ni karati kange kimogo kora shortly. Karati ke kimogo kora keigo. Amore isiko gweta mukuoga kara kirango na intuto ikaransengo tokire. Mide tringo chaka tore batiso. Igonta ete ko introduce omogeni ogotokore batiso bosibwaito. Elinde abakwani ebatise chake immediately. Tumishi wa Mungu na kuomba uje mbele wasalimie watu wa kambi hili. Hili ni Gekona Camp Center letu Nyamataro. Lilisaliwa kutoka the other side mali tumetoka. Tumishi wa Mungu Pastor Paul Mwangi ndiye ataenda kutuhudumia kwenye ubatizo wa siku ya leo. Naomba nimkaribishe, alikuwa kwenye makambi ya satellite, atusalimie na anze shughuli ya ubatizo moja kwa moja. Basi karibu. Na wasalimu katika jina. Asante sana na shukuru kwa kila mmoja. Watu wa ubatizo wako wapi? Ni nyinyi mko hapo nje? Na wengine nawaona hapa. Kuna wengine wako nje pale. There are some people. Haya, sawa sawa, tutaomba ndio tuanze ubatizo. Tunaanza na wanaume. Immediately tuingie akina dada. Wale tumetoka satellite walikuwa wameapishwa na wale wa hapa pia nimeambiwa wameapishwa. So ili tuweze kuanza huduma hii, hebu na tuweze kuomba. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe na liinuliwe kwa wema wako na fadhili zako. Asante Bwana kwa sababu katika kambi hizi zote mbili kuna wale ambao wamejitoa kwako, wamekuamini, wamekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wakati umewadia sasa, kile ambacho wamekiamini kwa mioyo yao hata kupata haki, waweze kukiri na kuonyesha kwa njia ya ubatizo wa maji. Uweze kuwa pamoja nasi na tendo hili liweze kuleta mwanzo mpya katika maisha yao. Na ili Bwana waongoze kwa Roho wako Mtakatifu mpaka utakaporejea mara ya pili. Uwe pamoja nasi tunapoanza mpaka tamati, katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Secretaries from those churches concerned, tafadhali muingie hapa. Our church secretaries na wale wanaume wote kuja bande hii.
Laini, tunataka kuweka laini. Akina mama wakae. Akina mama get seated. Your turn is coming. Akina mama, you get seated. Get a place to sit. You get somewhere to change inside there. There's a place here. Ingilia hapo change. Hizo ndio tunafaa. Akina wale wa upatizo wazee na vijana waka pande gani? Mogendi Deacon, wepi Deacon Mogendi? And our deaconesses, Gekona deaconesses, you are supposed to be in the position. Muwe huko kwa huduma. Pande ile kwa huduma. Gekona deaconesses, hamujaonekana. Mna Mogendi, ingia ndani kwa huduma. Mogendi ameonekana? Mogendi hujaonekana. Ameenda kuvaa suti. Our deaconesses, where are you? Peter man. Wapi Mogendi? Tunatafuta Deacon Mogendi. Where are you? Ameonekana? Deacon Mogendi. Chick. 1 2. Chick 1 2. 1 2. 1 2. 1 2. Chick 1 2. Chick 1 2. Chick. Deacons, deaconesses, pastor is waiting for the towel. Can you please hurry up for the towel?
Peana nafasi hapa. Usonge nyuma kidogo. Give a passage here. Alia, let me give direction. You see up. Niko sawa.
atakaye amini abatizwe kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Kila atakaye amini abatizwe. Hebu naomba niangalia madaftari yako leo mlisoma nini? Kwa kanisa gani? Baba umetumia gharama gani kwa Ukristo wako? Ukristo zaidi ya maisha. Ukristo zaidi ya maisha. Kumkiri Yesu awe Mwokozi akuokoe. Umetangaza vita, mwovu ibilisi atatumia majeshi yake apate kukushinda. Siku ya Pentekoste watu walijazwa na Roho Mtakatifu. Petero akawahubiria hadi wakachomwa moyoni mwao. Kisha akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekoste watu walijazwa na Roho Mtakatifu. Petero akawahubiria hadi wakachomwa moyoni mwao. Kisha akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi na mpokee kipawa cha Roho Mtakatifu. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, akawashuhudia, kuwaonya, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Petero kasema, na walipolipokea neno wakabatizwa. Kwa kuwa ahadi
hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Ubatizo ni hatua ya kwanza ya kumkubali Mwokozi Yesu. Ndiyo njia mwafaka ya kuenda mbinguni. Kwa maji mengi ni lazima uzaliwe upya na utembee na Yesu milele. Quotation ya councils to writers kabla sijaomba. Dada White anasema, Dada Naomi Ernesti, na kubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mtu awaye kusema amebatizwa, yampasa kuchunguza sana, maana neno baptizo ni neno la lugha ya Kiyunani. Maana yake kuzamisha kabisa ndani ya maji, ishara ya kufa na kufufuka. Ikisema Yohana Mbatizaji alibatiza mtoni Yordani, maana ndipo penye maji mengi. Basi nendeni kote mkahubiri habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila aminiye abatizwe. Sema azamishwe ndani ya maji. Nendeni kote mkahubiri habari njema, habari ya wokovu tulopewa, na kila aminiye abatizwe. Sema azamishwe ndani ya maji. Neno linasema aaminiye abatizwe ndani ya maji. Vipi kwa watoto itakuwaje tukitaka kuwabatiza?
na safari yangu, ninajua umefanya kitu. Mchana usiku uniongoza nifike ukingo. Kwanza namshukuru kwa matendo yake, amekuwa mwema kwangu. Nakupenda Yesu, umenibariki, umenikumbuka Baba. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza, nikuridhishe, uelewe. Shukurani, shukurani, nikisema asante. Hata nikumbuke Baba, kwa kiwango gani na siwezi maliza kuya simlia yote yale matendo nawe maulofanyia, siwezi kuhesabu. Acha mimi niseme na kushukuru Baba. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza, nikuridhishe, uelewe. Shukurani, nikisema asante. Jambo moja moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza, nikuridhishe, uelewe. Shukurani, shukurani, nikisema asante. Niacheni niimbe na mwijia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni simba wa Yuda, mporomoko na ilama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. Niacheni niimbe na mwijia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni simba wa Yuda, mporomoko na ilama, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele, amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe.
asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Ni mwema siku zote, ametutoa kwenye shida na mauti. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote. Huyu Yesu ninampenda, asifiwe, ahimidiwe siku zote. Niache niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Ahimidiwe siku zote. Niimbe, Mungu wangu asifiwe, ahimidiwe siku zote. Niache niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Niache niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Niache niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Niache niimbe na kumwimbia Mungu wangu, alikonitoa ninajua vyema. Yeye ni Simba wa Yuda, nguruma kwa mainamu, heshima zimrudie. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. El Shaddai, Jehova Jireh, Jehova Rafa ni jina lake. Asifiwe, ahimidiwe milele milele. Amina. Greatness is not a solo pursuit. It's the result of everyone around.
kwetu. Tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Tuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida, nasi twasema hayo yote ya kitambo. Dunia leo inatuuliza, hizi raha zote mnamuachia nani? Mbona mwaishi maisha ya dhiki shida, nasi twasema hayo yote ya kitambo. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Sisi na jamaa zetu zote, dunia hii siyo kwetu. Tumechoshwa na tabu zake, tunakwenda juu mbinguni. Shamba la mizabibu kilimani penye rutuba sana, nikafanya handaki kulizunguka, nikatoa mawe yake, nikapanda mizabibu ndani yake, nikajenga mnara katikati, nikachimba shinikizo ndani yake, nikituma itazaa mizabibu. Shamba likazaa zabibu mwitu. Wakristo wenzangu niambieni, nilipi sikulifanya shambani mwangu, na mbona likazaa zabibu mwitu? Shamba likazaa zabibu mwitu. Wakristo wenzangu niambieni, nilipi sikulifanya shambani mwangu, na mbona likazaa zabibu mwitu? Haya nawaambia nitakalolitenda kwenye shamba la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nitabomoa ukuta wake, nitaliharibu halitalimwa tena, nitamea migili na miiba. Haya nawaambia nitakalolitenda kwenye shamba la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nitabomoa ukuta wake, nitaliharibu halitalimwa tena, nitamea migili na miiba. Shamba la mizabibu, mimi Mungu na muumbaji wenu. Niliwaumba mle shamba Edeni, mtawale viumbe vyote. Nikawafanya wateule wangu, kumbukumbu la utakatifu wangu. Nikawalinda na kuwakirimia, nikitumai nitatenda yalo haki. Lakini mmezidi kutenda
kutenda maovu. Wanadamu niambieni, nilipi sikulifanya kuwaokoa? Na mbona mnazidi tenda maovu? Haya nawaambia nitakalolitenda kwenu nyumba ya Israeli. Nitaimwaga ghadhabu yangu, nitaondoa ulinzi wangu, nitawaadhibu, nitawataabisha, mtateseka na mtaangamia. Haya nawaambia nitakalolitenda kwenu nyumba ya Israeli. Nitaimwaga ghadhabu yangu, nitaondoa ulinzi wangu, nitawaadhibu, nitawataabisha, mtateseka na mtaangamia. Haya nawaambia nitakalolitenda kwenu nyumba ya Israeli. Nitaimwaga ghadhabu yangu, nitaondoa ulinzi wangu, nitawaadhibu, nitawataabisha, mtateseka na mtaangamia. Macho hayajaona wala sikio halijasikia mambo mazuri ya mbinguni tulioandaliwa washindi wote wa dhambi waloshinda vita vya dunia. Macho hayajaona wala sikio halijasikia mambo mazuri ya mbinguni tulioandaliwa washindi wote wa dhambi waloshinda vita vya dunia. Shangwe na raha tele tukifika mbinguni, tukiwaona wapendwa walotuacha, tukisimuliwa hadithi ya ukombozi. Hakuna dhiki wala maombolezo, tutavishwa mwili wa kutokufa. Mauti hayana nguvu kwetu. Shangwe na raha tele tukifika mbinguni, tukiwaona wapendwa walotuacha, tukisimuliwa hadithi ya ukombozi. Hakuna dhiki wala maombolezo, tutavishwa mwili wa kutokufa. Mauti hayana nguvu kwetu. Wapendwa wanapokufa twahuzunika moyoni, lakini tumaini lipo kwetu. Silie sana sikukuu ya Kiyama, arudipo Bwana Yesu, wafu wote watafufuliwa. Wapendwa wanapokufa twahuzunika moyoni, lakini tumaini lipo kwetu. Silie sana sikukuu ya Kiyama, arudipo Bwana Yesu, wafu wote watafufuliwa. Shangwe na raha tele tukifika mbinguni, tukiwaona wapendwa walotuacha, tukisimuliwa hadithi ya ukombozi. Hakuna dhiki wala maombolezo,
mbinguni. Kuna watu mpokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa Yesu uweze kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo unaokuja. Kama uko hapa na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, uandaliwe kwa sababu ya ubatizo unaokuja, ningependa kukuombea ombi la pekee. Kuna mtu wa aina hiyo katika umati huu, haujampatia Yesu maisha yako, haujabatizwa na ungependa kutoa maisha yako kwa Yesu, uandaliwe kwa sababu ya ubatizo unaokuja. Kama uko, naomba uweze kuinua mkono wako tunapoomba. Kuna yeyote? Haya, hebu na tuombe. Kuna mmoja hapa, kuna mwingine? Anyone else? Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo tunakushukuru kwa huduma hii ambayo imeisha. Wote ambao wamebatizwa kwa maji, wajaze kwa Roho wako Mtakatifu. Na kijana hapa ambaye amekukiri kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na angependa kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo, naomba uweze kumbariki kwa njia ya pekee. Zote tuliobatizwa zamani, endelea kutubatiza upya kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Asante sana Pastor. Kwa wale ambao wamebatizwa watafanya changing of their attire, na mkimaliza hivi muje hapa mbele. Mkimaliza muje hapa mbele. So what we do after this baptism, pastor wetu ambaye ameofficiate ubatizo atatoka na kile kikundi chake, that is Nyamataro Satellite. Watatoka, wataenda huko, and the team will be received huko. Okay, watapokelewa huko. Na sisi pia kitu tutafanya, kwa sababu naona tumbo imeanza kuongea, wacha wabadilishe, tupokee lunch yetu, au in the afternoon then tutapokea hawa wetu ambao wa Gekona Camp Center. So we will receive our lunch first before we receive the team. In the afternoon, choirs will have a lot of time to sing. In the afternoon, choirs will have time to sing. So as a choir, usiende. Wapi yule ambaye ataomba, ndio we break for the lunch. We have to break. Hospitality, watu wa catering, kuja hapa mpokee kipaza sauti, mtupatie direction. Okay, Elder amesema atatupatia direction.
announcement, tangazo. Totegerere ndo tuomana. Tusikise matangazo vile tunaenda lunch. Kuna watoto walikuwa wanabatizwa, Biblia zao kama umeona Biblia ambayo sio yako, tafadhali assist them. Alafu nataka kuwatangazia vile tutaenda kupokea chakula cha mchana. Watoto kama kawaida wako na serving point yao, na muweke poleni vizuri, the line queue, muweke laini, musifinyane, kuna nafasi inayotosha. Watoto wapange laini yao. Watu wakubwa tutakula vile inafuata. Wa kwanza kuserve ambao watapanga laini ya wa kwanza ni wageni kutoka Nyamataro Main, the choir. Watafuatwa na kwaya na wageni wale ambao walikuja kuchukua elder wao, Elder Fen. Mtafuata kwaya ambayo iko kwa mkono wangu wa kushoto pale. Mtakuwa nyuma yao. Alafu kuna kwaya ya safari itafuata. Baada ya hao wenyeji watu wakubwa mtafuata. Tafadhali msifinye wageni. Tafadhali mupatie wale ambao wanatusavu easy time. Leo ni siku ya mwisho, tuwe na heshima mpaka mwisho. Mmekuwa na heshima kwa siku hizi zote na wapongeza. Hivyo tuwe na hiyo heshima. Mungu atubariki sana. Basi tunataka kuombea chakula kikipangwa pale, tunaenda tunakula. Tunataka kuombea chakula. Nitamuomba Dorcas Ongori aombee chakula. Hello. Na tuombe. Tata Nyasaye mbio mwana asinje deke yabona watu ikiri Nyasaye renda gira tuchi kubeka aseme bire yitabe mechenu wetera mabreso kusumtoleto. Amen. Aya, tunaanza na program ya nyimbo. Tuna serve pale nyuma. Pale nyuma ndiye serving inafanywa pale nyuma, Nyamataro Main pale nyuma. Aya, tunaanza na safari. Wakuje mbele kwa ajili ya wimbo. Safari wakiendelea kuserve. Wale wakimaliza mtakuwa mmefika huko. Kuja muimbe. Kuja. Eyemo iliyo tugwikere gose ututarire asichia bisi chito ichukira sinyumba ya Brighton Apartment ijire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncho Channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi